iko siku katika nchi ambayo ilikuwepo. Ukiokoka walikuwa na kushangaa, walikuwa na kudharau. Lakini sasa siku ipo, na hiyo siku imefika ambapo kama hujaokoka ndipo watu watakushangaa. Maana yake neema ya Mungu inayookoa inaingia nyumbani kwako, inaingia dukani kwako, inaingia shambani kwako. Ribo sandarabako, neema ile inayookoa inapita kanisani kwako, inapita ofisini kwako, inapita kwa wanasiasa, inapita kwa wasio wa Kristo, inapita kwa walio wa Kristo. Ribo sandarabako, neema inayookoa inapitia wazee, inapitia na wasio wazee, inapitia wa Tanzania, inapita katika kila eneo. Karobo shandarabasi, iwewe wakuabudiwa ni wewe, iwewe wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na paza sauti yako, mwambie ni wewe Bwana, ni wewe kuabudiwa, ni wewe kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kuabudiwa, ni wewe. Rudia tena, sema ni wewe kuabudiwa, rudia tena, ni wewe kuabudiwa, ni wewe. Mungu isikie, mwambie Bwana, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima. Sema kitu, sema kitu, usinyamaze. Kama unaamini utukufu na heshima ni yeye peke yake anayestahili, natamani nione watu wakipaza sauti. Una maneno ya kusema, haleluya inatosha. Mwambie tu Yesu haleluya, haleluya. Wewe sema, au ita jina la Yesu, tuita jina la Yesu. Robo
Peke yako sifa na utukufu na stahili. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna baba anayetupenda kama wewe. Asante kwa ajili ya Dodoma. Asante kwa ajili ya madhabahu hii inayowakilisha nchi nzima. Ninakurudisha utukufu kwa ajili ya madhabahu ya Dodoma inayowakilisha nchi nzima ya Tanzania. Asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya kila mkoa. Asante kwa kila mahali ambako neno lako limesikika. Pokea sifa na utukufu Bwana. Hatutagusa utukufu wako. Hatutagusa utukufu wako. Hatutagusa utukufu wako. Hatutagusa utukufu wako. Maana unastahili peke yako Bwana. Robo shekerebo sandara bakora. Ori korobo shenderebo bosaka. Roko koko robo shenderebo sika. Rako raba shandara basakaria korobo si. Indara bakoria bosakaria korobo saka. Wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Unastahili Mungu wetu. Urubosha. Darabakoria bosike. Indorobosha karabasaka. Rikorobosha kererebosara. Miungu ya dunia isi kitu. Miungu ya dunia isi kitu. Miungu ya dunia isi kitu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni baba yetu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Ni Mungu wa miungu. Ni baba wa mababa. Tunakubariki wewe Bwana. Tunakubariki wewe peke yako. Tunakubariki wewe peke yako. Tunakubariki wewe peke yako. Maana unastahili sifa na heshima na tukuzo na shukrani. Tunakuinulia mikono yetu tukisema ni wewe peke yako, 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 ni wewe peke yako. Hatutampa utukufu mwanadamu au Mungu mwingine, ni wewe peke yako Bwana. Robo shenderebosa, robo shakarabasaka. Hatutagusa hata tone la utukufu wako. Hatutagusa tone la utukufu wako. Hatutagusa tone la utukufu wako. Sante kwa kusanyiko hili hapa Dodoma. Sante kwa kusanyiko hili hapa Dodoma. Ni madhabahu kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunajua kuna kitu umekusudia. Unasema unatuwazia mambo mema. Ninajua unawazia mambo mema nchi ya Tanzania. Nasi tunapokea kwa shukrani. Kwa shukrani. Tukikushangilia. Tukikutukuza. Tukikuheshimu. Tukisema asante. Maana unastahili Bwana. Robo shaka. Robo sheke robo sanda. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Makofi, piga makofi, usiogope. Piga makofi mengi kabisa. Makofi mengi kabisa, mshangilie Yesu. Robo shaka. Robo shendere bosike. Roko koko robo shaka. Roho Mtakatifu ameona nia yako ya kutoka mbele. Usiwe na wasiwasi. Ila naomba wazazi tulioko karibu na hao vijana waliosimama huko kwenye hizo njia, tusimame. Tusikae, tusimame, tunyoshe mikono, tuamini damu ya Yesu inafanya kazi. Na nikwambie kitu kizuri, hawa ni sehemu tu ya vijana wa Tanzania. Na hawa wamesimama kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Tunachotaka ni kuweka wakfu mbele za Mungu uzao wa kila Mtanzania aliyefika mahali hapa. Kumbuka leo tulisema tutaombea pia kitu cha elimu, kitu cha kazi, lakini kitu cha kuoa na kuolewa. Mimi sijui una changamoto wapi. Kama una changamoto kwenye kitu cha elimu, usinyamaze. Una changamoto kwenye kitu cha kazi, umesoma vizuri, usinyamaze. Una changamoto kitu cha kuoa au kuolewa. Kila msichana unayemfuata anasema, nani anaolewa na mwanaume hana pesa? Wewe nenda mbele za Mungu, Yesu atakupa pesa ili upate mke. Maana kuna wasichana wengine anakukagua kwanza hivi afa sema si wengine tuliolewa hata mwanaume ana pesa. Sisi tulikuwa tunapendana tu. Hatukuwa tunatafuta pesa.
Sikuizi wako wanaotafuta pesa. Wewe nenda, we kijana umeshakutana na hicho, washtaki au wasichana kwa Yesu. Mwambie Yesu, au wasichana wa sikuizi mbona wanatafuta pesa badala kutafuta furaha na kupendana, eh? Naomi akamwambia Rutu, Rutu, umefiwa bado mdogo. Wacha tu nitafute namna upate raha. Kwenye ndoa ni kwenye raha. Wengine wanasema ni ndoano. Ah, ndoano inaumiza. Ndoano ikikushika hivi inafanyaje? Inafanyaje? Ndoa sio ndoano. Sawa? Ukisikia ndoa ndoano, futa hilo neno, mwambie mimi sitakabwa mahali popote. Inawezekana binti umekaa, hakuna hata anayekwambia dada habari yako. Umejitunza, uko vizuri, unapendeza. Jamani, mimi na kasoro gani? Ina maana hakuna kijana ananiona. Mwambie shetani, nitaanza kuonekana na damu ya Yesu. Amen. Eh, wasikuone wale wenye nia mbaya, akuone tu mwenye nia nzuri. Na unajua yuko mmoja Mungu aliyemkusudia. Lakini ngoja niseme kwenye habari ya kuoa na kuolewa. Huwa naongea alafu watu wanacheka, lakini ninamaanisha. Maisha ya siku hizi yameweka kitu ambacho kuoa na kuolewa ni kama hadithi ya kusadikika. Lakini kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu. Maana alipomuumba Adam na Hawa walikuwa wawili, mke na mume, si ndio? Haikusema kaka na dada. Kwa hiyo kusudi la Mungu lilikuwa kubwa sana katika kuwaumba Adam na Hawa. Tumeenda tukilichakachua lile kusudi la Mungu, tumeenda tukilichakachua. Siku hizi kuna try and error. Usianera kwamba naolewa baada muda kidogo na hiki kimesanuka, wacha niachane nacho. Hicho sio cha Mungu. Amen. Na maadamu huyo mtu mmekutana utuzimani, si kila kitu kitakuwa sahihi au kamili. Ila Mungu ameweka ndani ya mwanamke na ndani ya mwanaume hali ya kukubaliana. Kilicholeta shida kwa Adam na Hawa ni kwa sababu hakukuwa na kitu cha kukubaliana. Kwa hiyo kila mtu aliongea alivyotaka. Hawa akaongea kivyake, hata alipokuja kumwambia mume wake, sasa sijui alimkubalia kwa sababu tayari walishakuwa na tension, akajua kuondoa ondoa hizi kelele nimkubalie. Kwa alipomwambia kula akala. Kumbe alitakiwa kwenda na cha Mungu. Ndoa si kitu cha kujaribisha. Ndoa si kitu cha kwamba nakupenda nikilala sipati usingizi, nikila sishibi. Huo ni mchuzi tu kidogo kidogo, lakini sio chakula halisi. Chakula halisi Mungu amekuweka kwa kusudi, kwa sababu we kaka umebeba urithi, we dada umebeba wafalme, na anayetakiwa apate utukufu hapo ni Mungu. Kwa hiyo unakuta saa nyingine wadada tuko tayari kuolewa na mtu yoyote tu kwa sababu nataka kuolewa. Au kaka uko tayari uoe mtu yoyote, kama amenipenda mimi namuoa bwana. Ukishamwambia mtu nataka kukuoa au ninataka kuolewa, umemwambia Mungu kwa herufi kubwa, niko tayari kubeba wajibu. Ukishasema tu kitu cha kuoa kuolewa, umemwambia Mungu niko tayari kubeba nini? Kwa sababu kuna mtu atakuja duniani ambaye anataka nimlee katika njia ya kumpenda Mungu. Sasa wengi tunaingia tunajitumbukiza au tunapata shida, tunaona kwa kijana leo unamwona msichana, huyu mzuri. Wazuri hawaishi. Ulitakiwa unione usichana wangu, nilikuwa mzuri. Sifanye mchezo. Wazuri hawaishi. Hawafanyeje? Sura ukiniona ya usichana wangu na leo, watu wawili huyu mama bado na tumbo lilibeba wajibu, lilileta mtu duniani, ndio maana matumbo unatuona yametutoka. Ni kwa sababu nzuri tu. Inawezekana unanisikiliza kwenye redio wapi, lakini kijana ukishasema nataka kuoa, sasa niseme kitu. Tumezarau saa nyingine vitu tulivyolelewa navyo, lakini vilikuwa na maana. Kijana ulikuwa uwezi kusema unataka kuoa hawajaona umejaribu hata kujenga kibanda au umejenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wa kwamba nitaenda nikajitegemee niwe na maisha yangu.
Kuna wasichana hapa, tukisema tupike ugali, tunawatoa knockout. Ugali. Kuna vijana hawajui kupika. Ndio maana mama ntilie wameongezeka huku mjini. Siku hizi ukienda kwa mama ntilie unakati wakati wa na mboga, eti unaenda kuosha. Kuna watu hawajui kukatakata mboga hapa. Lakini mtabebaje wajibu kama hivyo vitu vya kawaida tu hatujui? Kwa hiyo na maana lazima ujue kazi ya mikono. Kazi ya mikono haiui. Kazi ya mikono haifanyeje? Haiui. Kazi ya mikono haifanyeje? Haiui. Ukirudi nyumbani kama ujui kupika, jibaraguze tu kae pale jikoni, mama abaki anashangaa, "He, huyu tangu amerudi siku hizi anashinda shinda jikoni." Kumbe unafuta kile kitu cha kusema sijui kupika. Ili uanze kujua. Hata kama ni kijana, jifunze, kuna vitu jifunze katika maisha yako. Jifunze. Kuna watu wanafuliwa nguo kwa dobi mpaka leo. Ni uongo kweli? Kuna watu hawezi kuinama kupiga deki. Kuna watu zaidi tukisema tupige magoti na kunyanyuka watapata shida. Lakini ukimwambia nenda namna hii, hawezi. Ndiyo, kwa sababu hii mili hatuifanyishi kazi. Na kazi inatengeneza kitu huku ndani. Nimesema hilo eneo kwa kirefu kwa sababu wengi tunadhani kuoa na kuolewa ni kitu cha kusadikika. Niko kwenye nguo nyeupe na magari na wapambe na nini na video na send off. Harusi yangu ilikuwa ya milioni 50. No, kuoa na kuolewa ni kusema nimekubali wajibu. Kijana ukisema ninaoa, ujue mtakula nini leo, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, una mipango ya maisha. Hujafika hapo, usiwaze kuoa. Na usiende unarusha rusha urithi wako kwa kila binti. Ah, kwani nioe bwana? Wasichana wengi tu, nikitongoza atanikubali. Unajiharibia. Rubu shanda rabasaka. Rikurubu shanda rabasika. Na mabinti, acha kuchagua chagua kama vile unaokota nguo ya mtumba. Huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Na kuna wengine wanajua kabisa huyu ndio Mungu anayetaka niolewe naye. Unasema, lakini amekaa kishamba jamani. Wasichana nimewapatia Kuoa na kuolewa ni kama yule ambaye ameenda kwenye mgodi akachimbua huko kitu cha thamani. Nimesahau nitaka kuvaa Tanzanite yangu leo. Tanzanite ukikuta imechimbuliwa unaweza kaipita hapo njiani imetupwa. Anayejua thamani ya Tanzanite anaenda anaichonga mpaka anapata kitu anachokitaka. Ni jiwe ambalo dunia nzima liko Tanzania. Tanzania peke yake, dunia nzima. Ndio maana ikaitwa Tanzanite. Kuoa na kuolewa ni kama umeupata Tanzanite yako. Unachotakiwa sasa uende uchonge, upate kitu unachokitaka. Kama mwanaume anavaa poli neki kwenye joto la Dar es Salaam, lakini unasikia amani naye, mwambie twende. Ukifika kule unanunua shati za linen. Usimnunulie kabla hajakuoa. Usimnunulie kabla hajakuoa. Nenda naye hivyo hivyo. Nenda naye na poli neki yake, watu wakucheke, lakini siku ukasema ninakupokea we fulani, kesho toa na shati la linen. Mwambie sasa polineki Dar es Salaam zimefika mwisho. Kaka umpendi huyo msichana, unampenda lakini unasema msanii mshamba. Mbona sketi imekaa kama mfuko wa sulfate? Usijali. Chukua. Chukua wewe mwenye mfuko wa sulfate. Lakini unaangalia siku akikubali umeshaweka ndani. Ingiza dukani kwenye boutique, nunulia sketi unaota. Usinunue kabla, usinunue kabla. Ukinunua kabla, Waingereza wanasema you are finished. Usinunue kabla. Amen. Alafu soma. Mkifika huko ndani mpeane mawazo ya maendeleo.
Sio ya kurudishana nyuma. Wesu ndio una kazi kubwa. Leta hela. Ulitakiwa na wewe kaka usome. Unajua wadada wamesoma wengi na wanaenda wengi mbele. Wakaka ni kama wako hapo nyuma, ndio maana unaona mimi na mzigo na mtoto wa kiume. Ni kama wako hapo. Wengi wakaka wanataka hela za haraka haraka. Mizo naziita hela za lift. Hela za lift mbaya. Nenda na hela za ngazi. Nenda na hela za ngazi. Nenda na hela za ngazi. Hela ya ngazi itadumu kwa sababu unajua maumivu yake. Hela ya lifti hujui hata umeme walibuni bunije mpaka hiyo lifti kapanda juu hivyo. Achana na hela ya lifti. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Na mimi naongea na vijana wa Tanzania nzima. Tuondoeni ile dhana ya kutafuta hela, kujaza mifuko bila kujua hiyo hela nimeipataje. Tufanye kazi. Wasichana, tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Wakati tunafanya kazi, tunampenda Yesu. Wakati tunampenda Yesu, we keep focused. Wakati tuko focused, tunafurahia maisha. Wakati tunafurahia maisha, tunampenda Yesu. Hatuachi. Hivyo vitatu lazima viende pamoja. Soma. Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Na usisome masomo ya kukupa hela haraka haraka. Wachana nayo. Soma kitu ambacho wengine hawajasoma na unajua kiko marketable. Unasoma kitu ambacho kila mtu kasoma. Wengi tumesoma mambo ya sheria. Wengi tumesoma mambo ya human resource. Wengi tunasoma mambo ya procurement. Wengi tunasoma mambo ya IT. Lakini behind the scene, ni namna gani katika hichi kinachosoma nitachota hela haraka? Unajua science, soma, soma kuwa daktari. Ukisoma mwalimu, soma specialize unataka kuwa mwalimu aina gani? Si unasoma tu mwalimu, moja jumlisha moja, mbili jumlisha mbili, halafu, tunamtaka huyo pia, wa moja jumlisha moja, ili atuwekee msingi mzuri. Lakini kama ndani yako unasikia kwamba, nina kitu cha zaidi kwenye walimu, soma. Lakini wakati unasoma, mpende Yesu. Wakati unampenda Yesu, keep focused. Wakati you are keeping focused, furahia maisha. Wakati unafurahia maisha, mpende Yesu. Usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Na Yesu mstari wake amesemaje? Sema kwa sauti. Twende pamoja. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya. Haleluya. Wazazi wenzangu, tusimame. Tunamwambia Mungu neno la shukrani, lakini kijana umwambie Yesu, ninakushukuru. Lakini nina changamoto kwenye elimu, nina changamoto labda kwenye kuolewa, nina changamoto kwenye kazi. Pamoja na hizo changamoto, ninakushukuru kwa sababu najua kwako hakuna lisilowezekana. Kuna mtu atashindwa kumwambia Mungu hayo maneno? Inua mikono yako juu. Haleluya. Na wazazi mnisaidie, wazazi nisaidieni. Leo tuko wengi sana. Na wale walimu wa shule za msingi, msiondoke. Shule ya msingi na sekondari. Pale mwishoni kwa dakika kidogo tutaomba. Rubo shandaraba sakari ya kura. Ndiribu shikiriribu sikari ya kura bashaka. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya vijana wetu hawa. Neno la kwanza madhabahuni pako ni shukrani. Neno la kwanza madhabahuni kwako ni shukrani. Kundi hili ni kubwa Bwana. Limesimama kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Waangalie watoto wetu wa kike, waangalie watoto wetu wa kiume. Ni kundi kubwa sana Bwana. Na tunajua wamesimama kwa niaba ya kila kijana wa Tanzania. Nasi tunapaza sauti zetu jioni ya leo tukisema asante. Asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa ushindi ulioshinda pale msalabani. Asante kwa nguvu zako. Zilipomwagika damu yako pale msalabani, ulisema imekwisha. Ulisema imekwisha. Nasi tunapokea kwa shukrani. Tunajua ni dhambi zetu ndizo zinazotutenga, zizo zinazotutenga na uwepo wako, na nguvu zako ndizo zinazotutenga na majibu kutoka kwako.
Ninasogeza ili kundi la vijana walioko hapa Dodoma na wale wanaotusikiliza kwa redio na katika kila mkoa wa Tanzania. Ninamsogeza kila mmoja, kila kijana anayesikia, hata ambao hawakusikia Bwana, ninawasogeza mbele zako. Kwanza nikiendelea kuachilia toba, nikiendelea kuachilia toba, toba katika maisha yao, toba kwetu sisi wazazi, kwa jinsi ambavyo katika kuwalea, yamkini Bwana hatukuwalea katika kusudi lako, hatukuwalea katika njia yako, hatukuwalea katika namna ambavyo neno lako lingekaa ndani yao. Ninawasogeza mmoja mmoja, ili kundi lote liloko mahali hapa ninalisogeza mbele ya kiti cha rehema. Kuna wale ambao wana shida ya kupata kazi, wamesoma, umewasaidia, wamesoma, wamepata elimu nzuri, lakini ule mwovu ameweka pingamizi, kwa sababu anajua kwa wao kutokuwa na kitu cha kuingiza kipato amepata mahali pa kuvuruga. Ninawasogeza mbele zako Bwana, nikiachilia toba kwa ajili ya hilo kundi, nikiomba Bwana uwarehemu, nikiondoa kila vikwazo, kila laana za maneno, kila aina mtego wa shetani wa kuwafanya wasiweze kupata kazi, ninauondoa kwa jina la Yesu. Na wale ambao uliwawekea kufanya kazi kwa mikono yao kutokea kwenye elimu uliowapa, wape wepesi. Ninajua wako uliowapa ufugaji, wapo uliowapa kilimo, wapo uliowapa kuanzisha miradi mbalimbali mbali. Weka wepesi ndani yao waweze kufanya hicho kitu katika jina la Yesu. Ninasogeza lile kundi ambalo walitakiwa wao wanaendelea na masomo, lakini kwa namna moja au nyingine yule mwovu bilisi amekuwa akiwavuruga katika eneo lao la masomo. Ninaachilia toba, ninaachilia toba kwa ajili ya kundi linalotakiwa kuendelea na elimu na wasome masomo ambayo yatakuwa na msaada kwenye maisha. Ninakataa shetani kuwategea kusoma masomo ambayo wanataka wapate hela kwa haraka haraka, wanataka wapate hela kwa haraka haraka. Ninakataa Bwana, wapate hela kwa utaratibu wako. Ninakataa shetani kuwasukuma kutafuta hela za haraka haraka ambazo Bwana hazitakuwa na baraka kwenye maisha yao, maana neno lako linasema utajiri uliopatikana kwa haraka utatoweka pia kwa haraka. Nami nawaweka mikononi mwako. Sante kwa lile kundi linalohitaji kuoa au kuolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninajua swala la kuoa na kuolewa ni la kwako Bwana, ni la ufalme wa Mungu. Nami nawasogeza wa vijana wote wanaonisikiliza katika mikoa ya Tanzania, ninawaweka madhabahuni pako Bwana, nikiachilia kwanza toba, nikiachilia toba, nikiachilia toba, nikiachilia toba, toba kwa ajili ya mabinti, toba kwa ajili ya mtoto wa kiume, wale waliofikia umri wa kuoa au kuolewa, ninaachilia toba Bwana, nikiomba damu yako ifute kila maneno ya laana yaliyotamkwa kwenye maisha yao au waliojitamkia wenyewe kwenye maisha yao. Orobo shekerebo sandarabakora roko robo shekererebo sika riko robo shandarabasika rako rabashandarabasika. Roza washerati unaezuia mabinti zetu wasiolewe, unaezuia vijana wetu wasioe ili waendelee kufanya mambo ya washerati, ninakufuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na wale mabinti waliochumbiwa mara mbili mara tatu wakaachika na wamejaa uchungu ndani ya mioyo yao, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wakutanishe na mtu sahihi uliowakusudia ili waweze kuoa au kuolewa kwa jina la Yesu Kristo. Rubo shaka roko rubo shike roko ndorobo saka rako rabashika. Endelea, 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 usinyamaze. Wazazi endelea, wazazi endelea, tukatae roho ya washerati. Roho Mtakatifu anasema roho ya washerati, roho za uongo, roho za kujikinai, roho za kumkataa Mungu, roho za tamaa ya pesa. Endelea, usinyamaze. Roho za uvivu. Endelea, usinyamaze, usinyamaze. Usinyamaze, endelea, endelea, kuna kitu kinafanyika.
Unaweza kadhani amna kitu kinafanyika, kinafanyika. Hata kama ulitoa mimba, hakuna mtu anajua. Mwambie Roho Mtakatifu nisamee. Hiyo ni roho ya uasherati, inataka kuharibu, kuharibu, kuharibu uzao wa kifalme ulioweka ndani yangu. Uzao wa kifalme ulioweka ndani yangu. Endelea usinyamaze. Endelea. Endelea. Fungua kinywa chako. Endelea kuachilia maombi yako mbele za Mungu. Endelea kuachilia hayo maombi. Nguvu za Mungu zipo kukusaidia. Nguvu za Mungu ziko kukusaidia. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha mtu wa Mungu. Hata wewe ulioko kule nyuma, endelea kuachilia maombi kwa ajili ya vijana hawa, ili kwamba Bwana akapate kuwafundisha, akapate kuwaonyesha, akapate kuwaonyesha na kuwafundisha, na jicho lake likiwa tazama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana, kuwezesha Mungu kupata kazi katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana, kuwezesha Bwana kupata kazi, kupata kazi katika jina la Yesu. Kibali chako Bwana iachilie maishani mwa watoto wako na vijana hawa wa Tanzania, wa Dodoma, katika jina la Yesu. Kibali chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anayetafuta mke katika jina la Yesu akutane naye. Anayetafuta mke katika jina la Yesu akutane naye. Ropo sakarapo, ropo po, wala usinyamaze, wala usinyamaze. Ropo, kuna nguvu zinapita kusaidia, kukusaidia. Nguvu za Mungu zishuke kwako. Ropo popopopo, nguvu za Mungu zishuke kwako. Roho wa Bwana ashuke kwako. Roho wa Bwana ashuke ndani yako, akuhuishe. Ropo popopopo, ropo popopopo. Vijana wa Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu katika hekima, nguvu za Mungu zikuhekimishe katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikupe maarifa katika jina la Yesu, maarifa ya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maarifa ya kazi katika jina la Yesu. Uwe na mwelekeo katika maisha katika jina la Yesu. Uwe na mwelekeo katika maisha katika jina la Yesu. Ropo saka, ropo popopo, ripo popopo, ripo popo. Achilia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu juu ya kila hitaji ulilo nalo. Achilia nguvu za Mungu juu ya mahitaji ulio nayo. Achilia nguvu za Mungu, maanisha kwa imani, kwa imani. Tumia hata damu ya Yesu juu ya hilo eneo unalotamani kumuona Mungu. Achilia damu ya Yesu Kristo inene mema. Ropo popopopopo, ripopo, ripopo. Kila mmoja, kila mmoja, hata tulioko kule nyuma, endelea kuachilia maombi yako kwa ajili ya vijana hao. Ropo popopo, ndio. Achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu. Nguvu za Mungu zipite, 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 zing'oe tabia zisizo njema, tabia zisizo njema. Ropo popopopo, nguvu za Mungu zing'oe, nguvu za Mungu ziondoe, nguvu za Mungu ziondoe kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, mtu wa Mungu. Achilia hayo maombi kwa ajili ya vijana hao na vijana walioko katika Tanzania. Ropo, ripo, ripo, ripo. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha, wala usiache, maana Roho anajua yale waambao mbele za Mungu. Ropo popopo, ripo, ripopo, ripopo. Arama shando robo shanda rabasaka roko robo shekerebo sanda roko robo shakarabasanda rabasika. Ebu tusimame wote, tusimame wote, tusimame. Pige Yesu makofi na vigelegele vingi. Robo shanda rabasika. Najua ni kitu kinahitaji kuendelea kuomba, kinahitaji kuendelea kuomba, lakini pia tunatoa nafasi kwa jambo lingine. Lakini nataka nikuambie hivi kabla hujarudi kwenda kukaa. Hii ni dalili kwamba Mungu anadai maombi kwenye eneo la kwenu vijana. Amen. Amen. Na ninaamini kuna watu Mungu hapa amewapa roho ya uongozi. Roho ya uongozi ambayo wanaweza wakawa wakaanzisha vikundi vya kuombea. Msiombe matatizo mlionayo. Ombeeni kusudi la Mungu la kukuumba mtoto wa kiume au mtoto wa kike.
Tukienda kwa maombi ya namna hiyo hatutakinai maombi. Wachungaji, walimu mashuleni, tuhakikisheni tuna vikundi vya kuombea vijana. Na mimi ninasikika karibu Tanzania nzima. Kuna radio karibu 12 zinarusha haya mahubiri. Ninatamani tuwe na hivyo vikundi vya kuombea. Hivi vikundi vingi vinakufa kwa sababu maombi yanaanza kuombea matatizo. Maombi yawe ya kuombea kusudi la Mungu. Kwamba kama kijana nilioko Tanzania, kijana wa kiume, kusudi la Mungu ni kwa ajili ya nini? Mungu anataka aone sisi vijana wa Tanzania tunafanya nini. Kama ni mabinti, mnaweza mkasema kuna changamoto, mabinti hawaolewi. Sawa, shetani anajua wasipoolewa miaka 10-15 ijayo idadi ya Watanzania itafanyaje? Itaendelea kushuka na namna ataiharibu nchi kadri tunavyokuwa watu wachache. Na Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, Musa, mtakapoingia kwenye ile nchi sitamuondoa adui yenu kwa haraka, nitamuondoa polepole kulingana na mnavyoongezeka. Nikimuondoa haraka nchi itaingia wanyama wakali. Tukiacha kuzaliana sisi wa Kristo, nchi itaingia wanyama wakali. Lakini pia tusisio kwamba tuzaliane bila mpangilio, tuzaliane katika utaratibu wa Mungu. Nani ndani yake amepewa kitu cha uongozi? Useme sisi watatu tutaomba tu kwa ajili ya mabinti wa Dodoma. Hatuhitaji mtu atupigie mbiu, hatuhitaji. Tumekubaliana saa fulani mnakutana, unasema hatuna agenda nyingine, personal agenda zisubiri. Hapa tumekuja kuombea mabinti, hatuneni kwa lugha. Nani anatusaidia kutupa maelekezo ya kuomba ili tuwe tunanena tu kwa lugha? Mpate mtu awasaidie, muombe, mnene kwa. Biblia inasema anenaye kwa lugha anaongea na Mungu mambo ya siri, mwanadamu mwingine haelewi. Hata akili yako haina matunda kwenye kile unachosema. Na ndio mbinu peke yake Mungu ametupa ya kumshinda shetani na akili zetu. Ni lazima kianze kitu kutoka katika mioyo yenu kama vijana. Mimi nimeanza kama mama. Mimi hata kama hamna mtu wa kunitia moyo, bado nitasimama niseme mimi nataka tu niombe kwa ajili ya mtoto wa kiume, niombe kwa ajili ya kijana wa Tanzania. Nitaanza na mtoto wa kiume alafu nitakuja na mabinti. Ninajua kitu ninachokiona katika maisha ya vijana wetu miaka 10-15 ijayo tusipofanya maombi sasa hivi. Sio kitu kirahisi. Ungetamani saa nyingine na wewe ukae tu kwa watu wengine, lakini Roho Mtakatifu anasema chochea, endelea. Na ile nia anayoiona ndani yako, hiyo ndio Roho Mtakatifu atakuwezesha. Haleluya. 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 Vijana wa Dodoma, haleluya. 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 Umepata kitu cha kukusaidia. Na usisahau kununua Biblia, si ndio? Amen. Nitakufundisha, nitakuonya njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Hiyo ni ahadi ya nani? Ya nani? Bariki vijana wa Dodoma.
Walimu wa shule ya msingi na sekondari haraka haraka wakipita hapa mbele wakati wengine tunarudi. Tusiache kuombea hilo eneo, nasikia ndani tuseme neno kidogo kuhusu walimu na wanafunzi wakiwepo. Tumesimama hapa kwa niaba ya walimu Tanzania nzima. Amen. Amen. Tukiulizana hapa inawezekana tukapata mtu mmoja mmoja kila mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo wewe taja mkoa unaotoka, lakini itaje pia na Dodoma. Haleluya. Walimu, nilisema juzi kwamba walimu mna mzigo mkubwa kwa sababu mmebeba kitu ambacho ni karama au ilikuwa ni huduma ya Yesu. Amen. Walimu mmebeba hicho kitu. Lakini pia shetani amehakikisha ni kama mtu haelewi kwa nini amekuwa mwalimu. Mwingine ameenda kwenye walimu kama kwa sababu nimekosa kwenda hivi, kwa hiyo ameishia kwenye walimu. Hapana. Kama uko kwenye walimu, kuna kitu kikubwa Mungu ambacho ameweka ndani yako na angetaka aone ukikiweka. Sasa usipojua huna kitu cha kuachia wale watoto na wafundisha. Na mimi baada ya leo utatafuta Biblia, utasoma, na sio tu kusoma, utaangalia, utajikumbusha na vitu ulivyosoma chuoni vya namna ya kufundisha watoto. Na unajua kule chuoni mnafundishwa saikolojia, si ndio walimu? Sasa mimi niseme kwa lugha ya huku kwetu kwenye Biblia, unafundishwa namna ya kujenga au kuifundisha nafsi ya mtoto. Biblia inasema kwenye kitabu, ukisoma kitabu cha Isaya, amesema walijifunza uongo tangu tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo nafsi inaweza ikabeba kitu tangu siku mtu anazaliwa. Mwalimu unapomfundisha mtoto, unadili na hiyo nafsi ambayo ndio yenye akili, yenye ufahamu, yenye kuelewa, yenye dhamira, yenye kujua kupenda, kuchukia. Mwalimu ndicho unachokishughulikia. Na Mungu akitaka kumshughulikia mwanadamu anapita kwenye nafsi hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe umebeba kwa ajili ya huku, na Mungu anataka kutumie wewe kuweka pia cha rohoni. Wazazi, walimu wengi tuko hapa, na inawezekana wachache sana tunaofundisha somo la dini mashule. Kijiuliza kwa nini una jimu. Ah, mimi nitafundishaje somo la dini? Utashindwa kumfundisha mtoto Mungu ni pendo. Utashindwa kumwambia mtoto dhambi kataa, kwa sababu shetani yupo ndio anaokusukuma ufanye dhambi. Umfundishe mtoto aelewe dhambi ni nini. Hapa tunaokuja wa sekondari, tayari kuna kitu uko ndani kilishapita. Kwa hiyo kama kilikuwa kibaya na kikufutwa, kiko ndani yao. Na mwalimu wa sekondari ni juu yako kujua kuna kitu gani. Unaweza kukutana na mwalimu, mtoto mmoja alikuja akasema, mama yake ni mwalimu, akasema huyu mtoto wangu amenishinda, anakunywa pombe sana. Akaulizwa kwa alijuaje kunywa pombe. Alimuona mzazi akinywa. Na ndio aliyekuwa anatumwa. Kwa hiyo akitumwa na yeye anakunywa. Mwalimu wa nyumbani kama mama nimefeli. Kwa sababu mtoto siwezi kusema ameenda kujifunzia mahali, amejifunzia huko ndani. Mimi mama mkwe wangu alikuwa mwalimu. Nilipopeleka watoto wangu nyumbani alafu akawa anafanya hesabu, nikiwaambia mwambieni bibi awasaidie, wanasema huyu sio mwalimu wangu. Ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wake ameweka nini ambacho hakubali, isipokuwa mwalimu wa hesabu lazima awe huyo mwalimu wake. Kwa hiyo huyo mwalimu wake kama akiwa na kitu kizuri ameweka, lakini pia akiwa na kitu kibaya ameweka. Sasa mwalimu kama mwalimu, mimi sina shida. Mimi nataka wewe mwalimu leo uliyefika hapa. Wewe uliyefika hapa, mimi ndio nayekutaka, kwa sababu ninajua Roho Mtakatifu amekuleta usikie, kwa sababu kuna kazi anataka ufanye. Haijalishi shule unaofundisha, lakini Mungu anataka uchukue nafasi yako sasa kama mwalimu pia wa ufalme wa Mungu. Sasa hivi tabia za watoto wetu za uasherati ziko peupe peupe, za watoto kulawitiwa ni kitu peupe peupe, na walimu wengi hapa tunafahamu hicho kitu. Tunafahamu. Kiko huko mashule. Ile ni roho inatembea. Inatembea. Na shetani anatumia kwa anajua mpaka tuje tustuke, dhambi imekomaa kwenye nchi ya Tanzania.
mzazi uko huko nyuma, kaka, dada, shangazi, mjomba uko huko nyuma, simama tuende mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, tusamehe kwa zile dhambi ambazo zimekuwa zikitembea katikati ya watoto wetu. Lakini tumwambie Mungu, tusamehe sisi kama walimu. Tunaitika tena wito wa walimu, na utupe kitu cha rohoni cha kuwasaidia watoto kwenye shule ninazofundisha. Madamu umefika hapa, mwambie Mungu ile neno. Na ukimwambia, ninakuahidi, atakusaidia. Hata taka ushike Biblia uhubiri asubuhi mpaka jioni, lakini ghafla mahali anataka useme neno linaloachilia uponyaji, atasema. Mimi nikiwa darasa la saba, alikuja mwalimu wa dini akasema, mtoto atakayeweza kusema Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14 anapewa zawadi ya agano jipya. Tulikuwa tunasoma, tunajifunza kwa koroboi kukariri ile mistari. Wiki moja mwalimu aliporudi, niliweza kusoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14, nikapewa na agano. Mpaka leo, miaka hii nilionayo, naweza nikasema Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14, nilisema nikiwa darasa la saba. Kwa nini? Yule mwalimu alijua alichokuwa anataka kuachilia kwa ndani ya watoto. Nimekutana na wenzangu tuliosoma darasa la saba miaka ile ya 70. Wengi tumeendelea kumpenda Mungu. Tumeisha maisha ya kuokoka na kumpenda Mungu. Mbegu unayoiweka mwalimu kwa hawa watu leo haitakufa. Kama Mungu wangu aishivyo, nataka kukuhakikishia hiyo mbegu haitakufa. Iko siku itapata maji sahihi, itamwagiliwa, itaota. Kuna wazazi tumeshindwa namna ya kuwasemesha watoto. Unasema hivi, mimi hata nikisema akienda shule anaambiwa kitu hiki. Kuna wengine tunalaumu walimu badala ya kuwasaidia. Wazazi wangapi tunawaombea walimu wanaofundisha watoto? Mimi watoto wangu wakiwa shule za msingi, sekondari, niliwajua walimu wanaowafundisha kwa majina, niliwaombea. Paka mwalimu mmoja akawa natania, akasema, ukiletewa mtoto wa Mwakasege, wewe una uhakika hii shule naombewa? Ndio, ni kweli kabisa. Tuliziombea kwa sababu tulijua walimu wana sehemu ya kuweka katika nafsi za watoto wetu. Hawa watu ni wadogo wadogo. Mnaona wanavyoniangalia, unaweza kadhani hawasikii, wanadaka. Ziko tape recorder huko ndani zinadaka. Na zinadaka na zinatunza. Mtoto mmoja tulimwambia, sisi tulipokuwa wadogo tulienda shule hapa na hapa, tukaongea kama watu wazima alafu tukamaliza. Kesho yake walipomwambia aende shule, akasema, baba alisema tunaenda kwenye ile shule aliyosoma kule kijijini. Tukashangaa wote, kwa hiyo kumbe jana sisi tukiongea alikuwa anafanyaje? Anatusikiliza. Ilibidi tujieleze kwa nini tunataka aende hii shule na sio ile tuliyokuwa tunaongea. Wanadaka hawa. Mwalimu una nafasi gani ya kuwasemesha neno moja tu kila siku? Watoto, msikubali hiki kitu, ni dhambi. Wewe nenda, utashangaa. Iko siku watakwambia, mwalimu, si ulituambia ni dhambi? Siku moja watoto wangu wakiwa nasari wakaja, wakasema, mama, yule mwalimu wa kule darasani kwetu ametupa uji, tukamwambia wa moto, akatuambia yaone. Mimi nilikuwa naosha vyombo, nikamwambia, yaone nini bwana? Kwani nyinyi mang'ombe? Siku nyingine akisema yaone mkemee tu. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Mimi nilisema tu kwa sababu nilikuwa na vitu na sikutaka wanisumbue. Kesho mwalimu akawapa uji, wakamwambia mwalimu uji wa moto. Wakasema mwalimu uji wa moto, yaone kwa jina la Yesu. Mwalimu akaacha. Akauliza nini? Wakasema, mama yetu alisema ukituita tu yaone, tunakemea. Maana sisi sio ng'ombe. Naenda sokoni nikakutana na yule mwalimu, akasema, leo umeniweza. Nikamwambia, nini mwalimu? Leo nimekemewa na darasa zima. Nikamwambia, wamekukemea kwa ajili? Walisema uliwaambia nikiwaambia tu yaone wakemee. Nikasema, ndio niliwaambia. Wale sio mang'ombe, sio makondoo, ni watu. Waambie kwa nini unawaambia hivyo. Usiwaambie tu yaone. Lakini yule mwalimu ni rafiki yangu mpaka leo, lakini anasema hicho kitu kilimfanya akaanza kuwafundisha watoto kitu cha Mungu. Yupo mpaka leo huyo dada. Tuambie tu. Uhitaji hata saa nyingine kuwa na Biblia. Kile unachojisikia nacho uambie. Unajua Mungu anakupenda. Amekuumba wewe kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana. Yule mtoto kile kitu kinanasa ndani. Haleluya. Wazazi, si mtakubaliana na mimi kusema maneno ya namna hiyo. Acha ni kuwaita watoto mang'ombe, mbwa, mbuzi, nani? Acha waite watoto. Wewe ni mtoto wa Mungu na sitaruhusu shetani akuvuruge kwa namna yoyote.
Hata kama unamchapa, mchapa akijua kwamba shetani alitaka kunivuruga na fimbo itaondoa ujinga ndani yangu. Haleluya. Hebu tusimame wote tuseme kitu mbele za Mungu kwa ajili ya walimu na shule za Dodoma na watoto wetu na zile tabia mbaya ambazo ziko mashuleni, zipambanishe na damu ya Yesu. Haleluya. Simama mtu wa Mungu, hebu simama. Walimu wako hapa mbele ni wawakilishi, watoto wako hapa ni wawakilishi, na kama kanisa la Bwana, kama watumishi wa Mungu, tuwainue mbele za Mungu ili kwamba Mungu akapate kuachilia msaada wake ambao utawawezesha. Biblia inatupa ruhusa tunapokwenda kwa toba kwamba ni mlango ambao Mungu tunampa ili kwamba aweze kutusaidia. Weka mikono yako juu, fatana na mimi maneno haya ili kuwa sehemu ya toba ya pamoja tunayofanya mbele za Mungu. Tuseme Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunasimama mbele zako. E Bwana, kwa ajili ya walimu na kwa ajili ya watoto katika nchi yetu ya Tanzania, tunatubu Bwana. Tunaomba utusamehe katika maisha ya kufundisha watoto na katika matendo watoto wetu wanayatenda yasiyo kupendeza. Tunatubu kwako. Tunaomba utusamehe. Ee Bwana, tuko mbele zako. Tunaomba msaada wako kwa ajili ya walimu na watoto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio msaada wa pekee kwetu, maana ni mwalimu. Anafundisha, anakumbusha yote kabisa. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. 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 Haraka. Alafu endelea kumpa Mungu shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunasimama mbele zako Mungu wetu. Asante kwa sababu toba yetu ya Mungu umepata kuisikia, e Bwana, kwa ajili ya walimu ambao Bwana umewapa mzigo, e Bwana, kusimama na kufundisha watoto katika nchi yetu iliyo ya Tanzania. E Bwana, asante kwa sababu mzigo huo Bwana ulioweka ndani yao ni mzigo unaowezeshwa katika Roho Mtakatifu, kwamba Bwana wakapate kuwafundisha, e Bwana, ili kusudi lako katika watoto wa Kitanzania likapate kutimia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana juu ya walimu hawa katika jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu katika hekima, katika maarifa, katika jina la Yesu, achilia maombi. Ropo saka, achilia maombi. Mtoto, endelea kuomba mbele za Mungu, msaada wa Mungu. Roho Mtakatifu ashuke kwako. Endelea kuomba mtoto, endelea kuomba. Omba tu mtu wa Mungu. Tanzania yetu ni kubwa katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kule Dar es Salaam, katika jina la Yesu. Kama ni Morogoro, katika jina la Yesu. Kama ni kule Tanga, katika jina la Yesu. Kama ni Shinyanga, katika jina la Yesu Kristo. Arusha, katika jina la Yesu. Kilimanjaro, katika jina la Yesu Kristo. Msoma, katika jina la Yesu. Singida, katika jina la Dodoma. Tamka hiyo mikoa na walimu wote waweke mikononi mwa Mungu, kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana. Rapo saka rapo repo popo. Kila moja fungua kinywa, wala usinyamaze. Ukifungua kinywa, ndivyo nguvu za Mungu zinapopita ndani yako, zinakusaidia, zinafungua na ufahamu wako. Rapo saka rapo, zinaondoa kila ubaya, zinaondoa kila uharibifu, zinaondoa kwa jina la Yesu. Ripo popo. Ndio, endelea, achilia hayo maombi juu ya walimu, juu ya walimu, juu ya watoto. Riposika, ripo popo. Wewe ni Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakupa sifa zote.
wewe uliyetusikia, wewe ambaye umetenda, wewe ambaye umefanya. Asante Bwana, asante kwa walimu, asante kwa watoto ambao Bwana umewavuvia, ambao Bwana umewapa neema yako. Asante Yesu. Haleluya. Na utukufu. Unaweza kurudi taratibu. Rudi taratibu tu ukiwa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu aliye hai, tunakushukuru mno kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako na neema yako iliyokuwa ambayo iko pamoja nasi. Uwe pamoja nasi tena saa hii Bwana tunaposikiliza neno lako. Na katika kile ulichokikusudia fanya ndani yetu e Bwana. Ni siku yetu ya mwisho ya semina hii, nasi tunaomba tuhudumie e Bwana. Kila ambacho watu wako umewakusudia waweza kupata tena siku ya leo, wapate mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo na watu wote tuseme amen. Ningependa kukukumbusha tu pia kwa wale ambao wanataka kujiandikisha kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la maombi Julai. Fomu ziko pale upande wangu wa kushoto pale, na kesho zitakuweko pia. Kongamano la maombi la kitaifa ambalo tunakuwa nalo kila mwaka litafanyika UDOM tena mwaka huu tarehe 23 mpaka tarehe 26. 22 ni siku ya kufika, 27 ni siku ya kuondoka Julai. Kwa unahitaji kujiandikisha, check pale kuna utaratibu. Wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio, mnaratibu, tunawaratibu kila mkoa, na utaratibu upo. Kama unamfahamu mratibu wako, unaweza kumpigia simu ukapata utaratibu, la sivyo tutaweka matangazo kwenye vyombo vya habari. Kwa wale wengine ambao ni wapya, uweze kujua unawasiliana na nani katika mkoa wako. Somo tulilo nalo leo, ikiwa ni siku ya sita, lina kichwa kinachosema aina za maarifa ya utukufu wa Mungu na faida zake. Aina za maarifa ya utukufu wa Mungu na faida zake. Na tumepata nafasi ya kujifunza mambo kaza wa kaza. Na ile kwamba tunamalizia somo hili leo, usije kufikiri ndani ya Biblia maarifa yatakuwa yameisha yale niliyozungumza. Nimezungumza mambo machache sana. Kwa wewe ambao unataka kufuatilia swala la utukufu wa Mungu, linakupa mtaji mkubwa sana wa kuingia ndani ya Biblia na kutafuta upate maarifa. Kwa sababu msisitizo sio tu utukufu wa Mungu, msisitivo ni maarifa, aina za maarifa. Kwa sababu utukufu unaweza kawepo na usijue kitu cha kufanya na namna ya kutumia. Mungu asifaidike wala wao usifaidike, na inakuwa kama vile Mungu kapoteza muda wake bure. Na leo nataka niangalie aina ya tatu. Tumeshaangalia ngapi? Nyie wanafunzi, tumeshaangalia ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aina ambayo tunataka kuangalia leo inasema kumpa Mungu nafasi akuongoze kufunga ili akupe utukufu wake ukulinde. Kumpa Mungu nafasi akuongoze kufunga ili akupe utukufu wake ukulinde. Jambo la kufunga ni jambo la kiroho ambalo karibu dini zote, hata zile ambazo si za Kikristo, zinajua faida yake. Hata wale wanaomwabudu shetani wao wanafunga na wao. Ni jambo ambalo unahitaji kulifahamu. Kwa kila dini zina taratibu zake, zinafundisha watu wake juu ya kufunga. Na Biblia pia ina utaratibu wake. Na kati ya jambo mojawapo ambalo unahitaji kujifunza kama unataka kuona utukufu wa Bwana ukitokea na unakulinda, unahitaji kupata nafasi ya kumruhusu Mungu akuongoze kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache ambayo ningetaka uyafahamu juu ya jambo hili.
Jambo la kwanza ni hili. Kufunga kunaweza kutumiwa na Mungu kuzihirisha utukufu wake ili ukulinde. Kufunga kunaweza kutumiwa na Mungu kuzihirisha utukufu wake ili ukulinde. Kufunga kunaweza kutumiwa na Mungu kuzihirisha utukufu wake ili ukulinde. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 58, nitasoma ule mstari wa 8, alafu ndipo nirudi kwenye ule mstari wa 3, wa 5, wa 6 kwenye Isaya hiyo 58. Isaya, mtaanza kusoma ule mstari wa 8, alafu nirudi nisome mstari wa 3. Na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Hii sentensi imeanza na neno ndipo. Ukishaona ndipo, inamaanisha kuna vitu vilitakiwa vifanyike kwanza, vinatakiwa vifanyike kwanza, ndipo hivyo anavyosema vifuate. Na ukiona ule mstari wa 3 unasema hivi, husema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari ule wa 5, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Ule mstari wa 6, kufungua vifungo vya uovu na kuzirekeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa na kwamba mvunje kila nira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anazungumzia juu ya kufunga. Anapozungumzia juu ya kufunga, hayo maswali ambayo tutaiangalia baadaye kidogo, lakini anasema ndipo. Na anazungumza vitu vya msingi pale. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Kwa nini anasema afya yako itatokea mara? Kwa sababu watu wengi sana wakifunga afya zao zinaharibika. Watu wengi sana wakifunga afya zao zinaharibika. Na Biblia inasema kama ukienda na utaratibu wa kufunga ambao Mungu atakuongoza kufuatana na mazingira ulionayo, afya haiwezi potea. Biblia inasema afya yako itatokea mara, haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo kuna uhusiano hapa tunatakiwa kuona kati ya kufunga kule ambako mtu anaongozwa na Mungu na utukufu wa Bwana kutokea na kumlinda. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza nilitaka uone. Jambo la pili, utukufu wa Bwana au wa Mungu unaweza kutumika kulinda kile kilicho cha Mungu katika maisha yako. Haulindi tu chochote. Utukufu wa Mungu unaweza kutumika kulinda kile kilicho cha Mungu katika maisha yako. Utukufu wa Mungu unaweza kutumika kulinda kile kilicho cha Mungu katika maisha yako. Na ukisoma ndani ya Biblia unaweza ukaona mambo kadha wa kadha na mifano kadha wa kadha. Ngoja nikupe mfano kama miwili mitatu hivi, alafu tusonge mbele. Kwa mfano, kipindi cha mpito
kipindi cha mpito. Unapovuka eneo fulani la maisha na kuingia eneo lingine la maisha, au hatua fulani ya maisha na kuingia kwenye hatua nyingine ya maisha. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, baada ya kutoka usiku ule, ukisoma Biblia yako utaona kulikuwa na vipindi na kuna awamu fulani za msingi ambazo ilikuwa ni lazima wavuke. Na ya kwanza waliokutana nayo, ya kwanza kabisa kubwa, ni kuvuka bahari ya Shamu. Wangefeli pale huko kwingine kote, ingekuwa ndoto tu kwao. Na unaona baada ya kuvuka pale kulikuwa na kipindi cha jangwani. Lazima wavuke pale. Na unaona si wengi waliovuka. Wengi walivuka kabisa bahari ya Shamu, lakini jangwa wengi walifia. Alafu kukawa na hatua ya mto Yordani. Sio wote waliovuka bahari ya Shamu walivuka mto Yordani. Na katika maisha ya watu ni hivyo hivyo. Kuna vipindi vinakuwekwa kwenye maisha ya mtu. Na unajua kabisa hii inachola alama ya maisha yangu. Kipindi hiki kinachola alama ya maisha yangu. Na watu wengi sana hawajajua kwamba vipindi vya namna hiyo ndivyo ambavyo shetani anatafuta kuvitumia kukushambulia. Kwa sababu wengi wanakuwa hawana utulivu. Kunapokuwa na mabadiliko yanakuja, wengi wanakuwa na hasira. Kwa sababu sio wengi wanataka kubadilika. Usiju kafikiri wana wa Israeli wote walikuwa wanataka kutoka Misri. Kama unafikiri Natania cheki jinsi walivyokuwa kila wakati kukitokea shida wanakumbuka Misri. Kwa nini ulitufuata wewe na Mungu wako, ulitufuatia nini? Ulikuleta huku tuweze kufa huku jangwani. Wakikosa nyama walikuwa wanasema sisi kule tulikuwa tunakula vizuri sana hata kama tulikuwa utumwani. Usiju kafikiri walitoka kiraisi. Hawa kutoka kiraisi. Na hivyo hivyo pia katika watu wengi sana, kuna ngazi fulani ya maisha ambayo usingetaka ibadilike. Kuna mahali Mungu anakuweka, unakaa, unafurahi, unastarehe, unastawi. Alafu ghafla Mungu anataka kukusogeza eneo lingine. Kipindi cha namna hiyo sengine unajisikia vibaya, unasikia hasira. Kwa sababu sengine kuna kuwa na miradi ambayo umeanzisha. Na hiyo miradi ni sengine unaanza kuwaza itakuwa kuache, unafanya fanyache. Niondoke na wakina Musa au nibaki? Angalia kile kitabu cha Kutoka sura ya 14. Ule mstari wa 19 mpaka wa 31, ukipata nafasi utasoma 19 mpaka 31. Unaona wana wa Israeli wamefikia bahari ya Shamu. Na Farao amekuja na jeshi lake. Pamoja na kwamba aliwaruhusu waondoke, lakini kaamua kuwafuata. Biblia inasema kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutokao mashariki usiku kucha. Ukiendelea kusoma utaona jinsi ambavyo alfajiri lile wingu lililokuwa limekaa nyuma lilikuwa limefanya kitu cha ajabu sana. Maana ninataka kuwaruhusu hawa watu waweze kuvuka. Lakini kuna mashambulizi yanayokuja nyuma yao yatawapata kabla hawajavuka. Na kwa sababu hiyo Mungu akaamua kuwalinda. Na aliamua kuwalinda kwa utukufu ambao ulikuwa pamoja nao. Na ule utukufu ulikuwa mbele yao ukiwaongoza. Biblia inasema ile wingu likaondoka kule mbele likaenda nyuma yao.
nilipo kwenda nyuma yao likasimama katikati ya jeshi lile la Misri na hao wana wa Israeli. Angalia kitu ilifanya. Liliweka giza na nuru kwa wakati mmoja. Kasema Biblia yako. Anasema palikuwa na giza ghafla. Lakini pia ndani yake kulikuwa na nuru. Ile giza iliwazuia wasisogee na ile nuru iliwazuia wasisogee. Na Biblia inasema waliwekewa kizuizi kile usiku kucha. Na usiku huo huo ndipo Mungu alipofanya ule muujiza pamoja na Musa wa kupasua ile bahari ya Shamu. Na wakaanza kupita. Ilipofika alfajiri ndio wamebaki wachache ndio wanamalizikia. Ile nguzo ikaondoa ile giza na ile nuru iliyokuwa inazuia wa Misri. Kwa sababu unaona walianza na wao alfajiri, ndivyo Biblia inavyosema, inasema ikawa ule mstari wa 24, ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Ile alfajiri wameanza kuteremka, Mungu akawachungulia toka ndani ya ule utukufu. Alipowafadhaisha alifanyaje? Aliondoa vitu vilivyokuwa vinashikilia matairi yao. Ghafla kutembea kwao kukawa kuzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichotokea kwamba wana wa Israeli walipomaliza kuvuka, hawa miguu imekuwa mizito na wakagundua kabisa kwamba Mungu wa Israeli anawapigania. Wakatamani kukimbia kurudi, bado miguu ikawa mizito. Na aliporuhusiwa Musa kurudisha fimbo yake, aliporudisha maji yale ya kurudi, yakawafunika wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta kuwalinda hawa watu, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amekubaliana na Ibrahim kwamba miaka 400 nitakuja kuwatoa huko. Na pamoja na kuzungumza na Ibrahimu miaka 400, walitoka wakiwa wameshafikisha miaka 430. Ile miaka 30 ilikuwa ni ya wao na Mungu kukubaliana, ili wachukua miaka 30 kukubali kwamba sasa tunaondoka. Unaweza ukasoma ile habari ukatizama ukaona kama vile kile kipindi kilikuwa ni kifupi namna hii. Walikuwa wameambiwa miaka 400, wakaondoka wakiwa na miaka 430. Sasa unaweza kufikiria hapo, Mungu anawakimbiza ili ahadi yake ya Ibrahim isikwame. Alafu shetani anakuja hapo hapo nyuma kutaka kumvurugia ratiba. Usije kufikiri Mungu atanyamaza. Ule utukufu ulinyenyuka. Haijalishi shetani anapigana kiasi gani, kama umebeba kile ambacho Mungu anakihitaji saa hiyo nani cha kwake, na anataka akuvushe kwenye hicho kipindi, uwe na uhakika utukufu wa Bwana utakuzukia kwa ajili ya kukulinda ili uweze kuvuka hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mwingine. Unapoamua kusimamia heshima ya Mungu mbele za watu. Unapoamua kusimamia heshima ya Mungu mbele za watu. Watu wengi sana hawajajua umuhimu wa heshima ya Mungu mbele za watu. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 14. Hesabu 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Hesabu 14, 8 mpaka 11. Kwa wale ambao hawajui habari hii, ni habari ambayo Mungu saa hiyo ameshapeleka wapelelezi waende wakapeleleze nchi. Walikuwa 12 wamerudi wameleta taarifa yao, 10 wakaleta habari mbaya, wawili wakasema mambo ni mazuri. Na wakati wale 10 wakieleza kusanyiko zima la wana wa Israeli likasikitika na kuhuzunika na kulalamika kweli kweli, na kusema heri tungelikufa katika nchi ya Misri.
Lakini Joshua na Caleb, Biblia inazungumza mstari ule wa nane, wakasimama na kusema, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, na hiyo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Unajua kilichotokea. Angalia neno Mungu alilosema. Watu hawa watanidharau mpaka lini? Watanidharau mpaka lini? Watanilinganishaje nguvu zangu nilizo nazo na wale watu walioko? Watalinganishaje nguvu zangu na miungu ya wale watu? Hiyo ni dharau. Na hao watu wawili walisimama ili kumtetea Mungu na ahadi yake, na kuambia kwamba walichoona watu sio uongo, hao watu wapo. Lakini tunaye Mungu ambaye amekubali na amepanga tuingie hapo. Tunaye Mungu ambaye ameshaondoa uvuli juu yao, atatuingiza tu wawili. Biblia inasema je, wale wote watu walikasirika, wakachukua mawe kutaka kuwapiga. Angalia kilichotokea. Utukufu wa Bwana ukawatokea, na wana wa Israeli walijua. Utukufu wa Bwana ukitokea si mahali pa mchezo, walijua. Ndio maana hakukuhitajika Musa aseme, jamani teremsheni mawe. Utukufu wa Bwana ulipotokea, walijua hapa sasa kaingia mwenyewe. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Ule utukufu wa Bwana ulikuja pale kwa ajili ya kina Joshua na Caleb, ili Mungu aweze kulinda heshima yake ambayo imebebwa na watu wawili, na hao watu wengine wote ambao wameona mkono wa Mungu akiwatetea na kuwapigania kwa sababu tu ya kitu kidogo kilichotokea kwenye maisha yao, na tishio tu la jaribu lililoko mbele yao. Wameamua kumdharau Mungu, na afadhali wangemdharau wakiwa sirini chumbani kwao. Wameamua kumdharau mbele za watu. Ni sasa na kusema wameamua kumnyima utukufu wake, kumnyima heshima yake. Hakuna kitu Mungu anakasirika kama hicho. Labda hujasoma Biblia juu ya utukufu wake na heshima yake mbele za watu. Unafahamu kitu kilichomzuia Musa kwenda Kanaani? Kilichomzuia Musa kwenda Kanaani, kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa Musa ndiye awachukue wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani. Ndio mpango wa Mungu. Joshua ameingia katikati kwa sababu Musa alimkorofisha Mungu. Musa ameenda mbinguni, lakini hakuenda Kanaani. Kasome Biblia yako. Nikikuuliza hilo swali utasema, aliambiwa akauambie ule mwamba utoe maji, akaenda kugonga. Hicho hakikumzuia. Kasome Biblia yako. Mungu alipomwambia alimwambiaje? Kwa sababu mambo mawili. Hamkuniamini na kunistahi mbele za watu. Kasome Biblia yako. Anamwambia Musa na Haruni, hamkutaka kuniamini na kunistahi na kuniheshimu na kunitunzia heshima mbele za watu. Kimzuia kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Na ndio maana unahitaji kujua jambo hili litakusaidia. Kwa sababu saa nyingine utalazimika kusimama mahali
au mbele ya familia yako, au mbele ya watu, au mbele ya ukoo, au mbele ya ofisi, au mbele ya kusanyiko, wakati kila mtu anataka kumnyamazia Yesu kama vile amjui, na Mungu anatafuta angalau apate mtu mmoja ambaye atatunza heshima yake, ili ijulikane ya kwamba yupo, ili ijulikane kwamba anaweza akafanya kitu na anaweza akategemewa. Anapotizama anakosa mtu kabisa, manake tumemnyima heshima yake anayostahili mbele za watu. Lakini anapopatikana mtu mmoja, wawili, watatu, wakaamua kusimama na kuweka heshima ya Mungu, alafu wengine wakakasirika, wakataka kuwaharibu au kuwavuruga au kuwapiga au kwa namna yote ile wanayotaka, uwe na uhakika utukufu wa Bwana unaweza ukatokea saa hiyo ili kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukakupa mifano na mifano na mifano. Usije kaona watu wengi namna hii wanakuja, usije kafikiri kila mtu anafurahi tunaposema habari za Yesu. Usije kafikiri kila mtu aliyekaa amefurahi. Wengine wanakuja, wengine na hasira zao, wengine na chuki zao. Na kama usipojua kitu cha kufanya, yanakuwa maisha magumu sana kwao kama usipojua kitu cha kufanya. Sio kama nilikwambia hapa, wakati fulani nilikuwa kwenye mkoa mmoja, sitaki kusema huo mkoa. Nimefanya maombi ya wagonjwa pale mwanzoni, na tukawa na shuhuda. Nataka kuanza neno hapa mbele kwenye hema, pakafunguka mbele yangu. Nina uhakika watu wengine walikuwa hawaoni, lakini mimi niliona pamefunguka. Palipofunguka nikaona malaika amesimama hapo, ana upanga mkono. Nilipoona namna hiyo nikajua kuna kitu. Kwa hiyo nikawasiliana naye kwa moyoni, kuna nini? Maana sio kitu cha kawaida kukuta malaika juu ya hema ameshika upanga. Akaniambia kuna watu hapa ambao wana hasira na wewe, hasira mbaya ya kutaka kukuua, na nimetumwa kuangamiza, labda uwaombe toba. Ndicho alichoniambia, labda uwaombe toba, na sivyo upanga unashuka juu yao. Nikamtizama yule malaika amekaa na ule upanga, kila kitu kikasimama. Kwa hiyo nikawatangazia watu, nikasema malaika yuko hapo na upanga. Kuna watu hapa ambao wananichukia na hasira ya kutaka kuniua, na yuko pale ametumwa kwa ajili ya kuangamiza, isipokuwa kama nitaomba toba kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba uko hapo unanichukia, unataka kuniua, songa hapa mbele. Na wakatoka. Na sisi tukafikiri walitoka wachache. Nafikiri labda walikuwa kama 6, 7, 8 wakaja. Na kila aliyekuwa anasogea hapa, nguvu za Mungu zinamshukia hata kabla sijaanza kuomba. Na malaika yuko pale ananitazama, anatazama. Nikaomba toba kwa ajili yao. Nikasema Mungu, roho zilizoko ndani yao zinawasukuma kufanya vitu ambavyo si sawa. Kwa sababu wananikasirikia mimi kwa ajili ya nini? Mungu, naomba uwa rehemu, uwa samehe, na mapepo yaliyoko ndani yao yapate kuachia. Nikakemea yale mapepo, yakatoka, wakarudi kwenye nafasi zao. Ninataka kuendelea na tizama, yule malaika bado yuko pale. Nikamuuliza vipi, akaniambia bado wawili. Nikaacha kuendelea kufundisha, nikasema malaika amekataa kuondoka pale, anasema bado kuna wawili. Nyinyi mliobaki wawili, songa hapa. Wakatoka na wao. Na wao nikawaombea toba, na mapepo yakatoka ndani, wakafunguka,
wakaruti. Nipo tizama yule malaika hayuko. Ninaweza nikakupa mifano na mifano na mifano. Na ninaamini na watumishi wengine na watu wengine watakuwa na mifano ya kwao. Lakini nitaka ujue ya kwamba unaposimama kusema kitu cha Mungu, usije kafikiri kila mtu anayesema amen anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano mwingine, Mungu akitaka kulinda uhusiano wake na mtumishi, unapowekewa kiulizo, au unatiliwa mashaka. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Unaona Miriam na Harun wakimnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa ameoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na ubishi kwenye familia yao. So unafahamu ya kwamba Miriam na Haruni na Musa walikuwa ndugu. Miriam alikuwa dada mtu kwao. Kwa kulikuwa na majadiliano magumu sana, kwa sababu Mkushi isingefaa aolewe na Myahudi, kwa sababu alikuwa anatakiwa aoe kwenu. Kwa alipooa Mkushi, alafu akasema Mungu alinisemesha, wakaanza kusema anataka kutuambia Mungu amesema na yeye tu asiseme na sisi pia. Biblia inasema Mungu akasikia maneno yao. Aliposikia maneno yao akawaambiaje? Kwenye hema. Musa, kwenye hema. Mungu, kuna nini kwenye hema? Wamesogea pale, utukufu wa Bwana umesimama mlangoni. Cheki alichowaambia. Sikizeni basi maneno yangu. Huyo ni Mungu anasema. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake, na kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale. Kitu gani kilitokea? Miriam akabaki na ukoma. Sasa unisikilize, usije kufikiri Musa hakuwa na udhaifu. Musa alikuwa na madhaifu yake. Biblia inasema alikuwa na hasira double. Kwa nini? Kwa sababu mama yake alikuwa Mlawi na babake alikuwa Mlawi, na Walawi walikuwa wanasifika kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichokuwa anatetea kitu gani? Sio udhaifu wa Musa. Heshima ya uhusiano alionao na Musa. Maana ni kwamba wanamwambia Mungu umekosea. Nicho ndicho kilichokuwa kinamsumbua. Na akamwambia, nina uhusiano na Musa ambao sina na mtu mwingine. Anasema, kwa sababu hiyo, kwa nini hata hamkuogopa basi kusema mlichosema? Hamkuogopa kwa ajili ya nini? Sikia, Musa hakuweko. Hakusikia hayo maneno. Mungu alisikia hayo maneno, akaingia kati. Akaingia kati saa hiyo. Kasome Biblia yako uone. Musa alipokufa, Joshua kapewa nafasi. Kati ya mambo ya kwanza Mungu aliyomwambia Joshua kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari wa 7, alisema, leo nitaanza kukutukuza mbele ya wana wa Israeli ili wapate kujua
ya kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Ule muujiza wa kupasua maji ya Yordan ulikuwa na sababu nyingi sana. Kwa jinsi ya kawaida singefanya ule muujiza. Ukienda Israeli utajua ule mtu sio mkubwa. Pana mahali pengi sana pa kupita hata ambapo uhitaji hata boti. Lakini Biblia pia inatuambia kuna wengi sana waliovuka mto Yordani bila muujiza wote, walivuka walikaenda wanavuka na kurudi. Lakini Mungu akaamua kuwapitisha wale watu wakati maji yamejaa. Na akawa sababu zake. Na moja wapo Biblia inasema apate nafasi ya kujijulisha uhusiano wake alionao na Joshua baada ya Musa kufa, ili Joshua apate heshima ile ile ambayo Musa alikuwa anapata. Ndivyo Biblia inavyosema. Na baada ya ule muujiza wa maji kupasuliwa, Biblia inasema wana wa Israeli wakamwogopa Mungu na Joshua, wakaanza kumheshimu. Biblia imezungumza neno wakamcha Joshua, maana yake wakapata hofu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unahitaji kusoma ile, na ndio maana ukienda kwenye Biblia inasema Yesu alituambiaje? Anasema anayewapokea ananipokea mimi. Anayewakataa ananikataa mimi. Na ndio maana Biblia inasema lazima ujue namna ya kutofautisha wale wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana kusema watu. Lazima uwe mwangalifu sana. Haijalishi madhaifu walionayo. Hujui mahusiano walionayo na Mungu wao. Mbele za Bwana watasimama na mbele za Bwana wataanguka. Utukufu wa Bwana unapoanza kuingia mjini kuna nidhamu lazima ziingie tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isi tu kwa ajili ya watumishi, lakini hata we mwenyewe ukishajifunza hivi vitu na ukajua kwamba Mungu anaweza kukutetea, inamaanisha haijalishi wanazungumza wapi, Mungu atasikia. Na uwe na uhakika atatafuta namna ya kujidhihirisha kwao. Atatafuta tu njia zihirike kwamba amesikia na kwamba kuna kitu ameamua kufanya. Kuna mkoa mmoja tulikuwa tunaenda tunapanga kwa ajili ya kufanya mkutano, nikaenda kwenye mkoa huo. Nilikuwa napita siku moja, nikapita hapo zamani kidogo. Hatujaanza saa hiyo kufanya semina kwenye mkoa. Nimefika pale, nikapata wenyeji wachache. Nikaambia nimekuja kuangalia kama tutakuja kufanya semina hapa, tutaangalia kiwanja gani. Tukaangalia kiwanja. Wakanionyesha kiwanja kama viwili vitatu. Nikaambia je, mna ukumbi wote mkubwa au kanisa? Wakanionyesha. Nikasema nionyesheni hoteli zilizoko. Wakanionyesha hoteli zilizoko kwa ajili yetu na watu wote tunaosafiri nao. Nikazungumza nao pale, nikaondoka. Napopanga ratiba, kila nikipanga naiweka ule mkoa, Mungu anasema ondoa. Naondoa. Mwaka unapita, mwaka unaofuata naweka, Mungu anasema ondoa. Naondoa. Sasa hiyo hajaniambia ni kitu gani. Mwaka wa tatu unafuata naweka tena, Mungu anasema ondoa. Nikasema Mungu, kuna shida gani? Na Mungu hakunijibu sahihi. Lakini siku moja akaja mtu ofisi, ni mchungaji na ametokea kwenye huo mkoa, anasema namshukuru Mungu nimekukuta ofisi. Nikamuuliza kuna shida gani? Akasema pamoja na kukusalimia,
lakini kuna jambo ambalo Mungu ametusemesha mimi na mke wangu, tumeona tuje. Nikasema kitu gani? Nasema tumekuwa tukikuombea uje mkoani kwetu kwa ajili ya kuleta neno la Bwana. Na tunashangaa miaka na miaka inapita na miaka na miaka inapita, kwa nini huji? Sasa tukaenda mbele za Bwana kumuuliza shida iko wapi. Ananisimulia yule mchungaji. Alafu akasema hivi, usiku mke wake akaota ndoto, na kwenye ndoto Mungu akamsemesha kama sina namna ya kuleta mtumishi wangu kwenye humko mpaka hao wachungaji waliokuwa wamekaa kwenye kikao ambacho na mume wako alikuweko, walikuwa nasema huyu mtumishi wametengeneza. Yule mama alipoamka akamwamsha mke wake, akamwamsha mume wake. Alipomwamsha mume wake akamwambia, kuna kitu Mungu amenisemesha. Mungu anasema hawezi kumleta huyu ndugu mpaka mmetengeneza. Kuna kikao chochote mliwahi kukaa ambacho mlimsema huyu ndugu? Mume wake akasema, kwa kweli kilikuwepo, lakini mimi sikumsema. Mimi sikumsema. Nakwambia kitu cha kweli. Akasema, lakini hata kama ukumsema si ulikuwepo? Sema, yeye nilikuwepo. Sema, Mungu amesema tutengeneze, mimi ningejulia wapi? Akasema, sasa tunatengenezaje? Sema, tutubu kwanza kwa Mungu, alafu tutafute huyu mtumishi. Kwa hiyo yule mchungaji anasema, mimi nimekuja kwa niaba yangu na familia, lakini na kwa niaba ya watumishi wengine sihitaji kuwaomba kibali kwamba niende kutengeneza na huyo ndugu. Mada Mungu ametusemesha sisi, nimeamua kuja. Wakati anazungumza namna hiyo, anaenda chini na kupiga magoti, na mimi nikapiga magoti saa hiyo hiyo. Usije kufikiri ni kitu cha mchezo namna hiyo. Akishaanza kuzungumza namna hiyo, kwa utukufu wa Bwana ukaingia kwenye ofisi saa hiyo hiyo. Nikatubu pamoja naye. Sikuweko kwenye hicho kikao. Sikusikia. Lakini Mungu alisikia. Unafikiri ni watu wangapi ambao wanakaa vikao ofisini wakikusema, wakati sangine huna hata kosa lolote, lakini wanakusema tu, watatafuta hata kila namna ya kukubandua na kukuondoa. Sikia, uhitaji kuwa na wasiwasi. Wewe jifunze namna ya kukaa pamoja na Bwana, atasikia mazungumzo yao. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Haijalishi ni ndugu zako, ni dada na kaka. Hata Miriam na Haruni walikuwa na ndugu na Musa, wakakaa kikao chao. Wanazungumza mambo ya kifamilia, lakini hawakujua uhusiano ambao Musa alikuwa nao na Mungu. Hawakujua umekakaeje. Mungu akasikia kuongea kwao. Uwe na uhakika na ndugu zako ambao wanakusema, Mungu anasikia. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ukisha kaa namna hiyo, unajua kabisa utukufu wa Bwana unakufuatilia. Naweza nikakupa mifano na mifano, lakini nitaka nikuonyeshe tu kidogo ndani ya Biblia kwamba Mungu anaweza kutumia utukufu kulinda kile kilicho cha kwake kwako. Tunaenda sawa sawa. Ngoja nikupe jambo la tatu. Jambo la tatu. Mpe Mungu nafasi akuongoze kufunga. Akuongoze katika kufunga kwenye maeneo yafuatayo. Mpe Mungu nafasi akuongoze katika kufunga kwenye maeneo yafuatayo. Na tutarudi kwenye ile Isaya 58. Isaya 58. Eneo la kwanza ni lengo la kufunga. Unafunga kwa ajili ya nini? Unafunga kwa ajili ya nini? Isaya 58 ule mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu.
wasiwacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwanza ambalo unahitaji kupata msaada kila wakati, lengo la kufunga. Usifunge kimazoea, usifunge kimkumbo. Unafunga kwa ajili ya nini? Ukisoma ile ule mstari wa pili, unakuja kugundua kwamba hawa watu walikuwa wazuri kweli kiroho. Maana amewasifia, anasema wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasiwaache sheria za Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Walikwama kwenye kufunga. Kwenye kufunga tu walikwama. Unafunga kwa ajili ya nini? Kwa sababu unaishi sana kufunga kwa sababu ya kutimiza sheria ya kanisa lako. Nasikana mmepangiana kufunga. Sikwambia usifuate sheria, mimi nakwambia kuna kitu cha zaidi. Wanapoweka sheria za namna hiyo makanisani, ni ile kuwabidisha na kuwakumbusha Wakristo muhimu wa kufunga. Lakini usifunge tu kimkumbo, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Tunaenda sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu alikuwa anadai hawa watu. Nakumbuka yule Farisayo alienda kujigamba mbele za Bwana kwamba yeye anafunga kila wiki. Kuna watu wengine ambao wanataka wafunge waonekane ni wa kiroho. Na ukifunga ili uonekane wa kiroho unafeli. Jambo la eneo la pili ambalo unahitaji msaada wa Mungu ni aina ya ufungaji au namna ya kufunga kule ambapo kuna kukubalika na Mungu. Maana ule mstari wa 5 Isaya 58 mstari wa 5 unasema hivi: Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Kufunga namna hii, anawatazama jinsi wanavyofunga. Anasema uko ni kufunga kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungumza neno la chapu sana pala, anaendelea sema, je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Huyu Mungu anauliza. Anasema, je, umekaa chini umetafakari hiyo aina ya kufunga na namna unavyofunga, nimekukubali mimi? Umeamua kufikiria, umeamua kufunga siku 30, alafu siku ya 28 Mungu anakuuliza, una uhakika hii staili unayofunga nimekukubalia? Na huko siku ya 28. Eneo la tatu ambalo unahitaji kutafuta msaada kwa Mungu ni utayari wa kusikiliza uongozi wa Mungu kwenye kufunga. Utayari wa kusikiliza uongozi wa Mungu. Anasema hivi kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kwa anaeleza saumu aliyoichagua. Hapo juu mstari wa 5 anauliza kama saumu ambayo mtu anaifanya pale imekubalika kwake. Kwa lugha nyingine anasema sikubali. Alafu ya 6 anamwambia niliyoichagua mimi ni hii. Kwa inamaanisha kama anayo, unahitaji kupata utayari kutoka kwa Mungu. Mungu akupe utayari ndani yako utakao kuwezesha kupokea maelekezo mbele za Bwana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Mathayo sura 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, utaona maandiko yanasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi.
akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Alifunga siku 40 na mchana na usiku, lakini hakufunga tu kwa sababu anatafuta kufunga. Biblia inasema aliongozwa na roho nyikani, mbele yake kulikuwa na jaribu, na akapewa kufunga mchana na usiku na hakuona njaa. Roho ndio aliyemwongoza. Na Isaya 58 anauliza, hiyo saumu unayofanya nimeichagua kweli na kubalika kwangu? Je, mimi niliyoichagua sio ya namna hii? Kwa sababu kiendelea pale chini kwenye ile Isaya, anaposema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, alafu anaitaja mstari ule wa 8, anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama zuku, na afya yako itakavyorejea mara. Alafu anasema na utukufu wa Bwana utakutokea ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma hizi habari miaka ya 80 wakati ninaokoka. Na usifanye mchezo, wakati ule tunaokoka unakutana na wenzako wanafunga, ukifunga unafunga kweli, sio unafanya kitu cha mchezo, unafunga kweli. Wakisema hakuna kumeza mate, hakuna kumeza mate. Ukimeza mate uwe na uhakika kuna ujumbe utatoka, asema Bwana wa majeshi, kuna mtu amemeza mate. Lakini nakwambia tulikuwa tunakonda kiasi ambacho ukifunga suruali mifuko ya nyuma inakutana. Lakini unajipa moyo, anasema hii yote ni kwa Bwana. Na kama umeoa, wenzako wanaanza kusema mke wako hakutunzi nini, hakutunzi nini, umepata shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tulikuwa tunaona matokeo. Usifanye mchezo, mnafunga alafu mnatembea, mnaenda mahali, mnapita karibu na kilabu cha pombe, mapepo yanalipuka ndani wakati nyinyi mnapita nje. Shida ilikuwa inatokea ni kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona kwenye Isaya 58. Nilikuwa naviona kwamba kuna mahali tumekosea. Maana sasa kama Biblia inasema ukifunga kwa saumu inayokubalika na Bwana, afya inarejea, mbona ya kwangu inaenda? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilisoma hii Isaya, saumu ambayo Mungu anaikubali, ikanisumbua. Nisijijua kama wewe haijawahi kusumbua. Hebu tusome pamoja ile Isaya 58 kuanzia ule mstari wa 6 uone. Anasema hivi, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba nivunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umeonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kilichonisumbua kwenye hii saumu aliyoichagua, sikuona mahali popote pa kuacha chakula. Kasome Biblia yako. Sikuona. Nikasema tunakosea. Hiyo ilinidai niingie kwenye Biblia na kuanza kutafuta maarifa ya kufunga. Na nilikutana na vitu vya ajabu sana huko ndani ambavyo unahitaji kuvifuatilia wewe mwenyewe. Kama unataka kuvifuatilia hii, unahitaji kufuatilia. Viko vitu ambavyo ukiamua kujifunza, jifunze katika undani wake na upana wake, ili maarifa haya ya kufunga uweze kuyafaidi sawasawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Niliona vitu ambavyo watu wengi sana hawajajua, ya kwamba kuna kufunga katika roho, kuna kufunga katika nafsi, na kuna kufunga katika mwili.
Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijawahi kusikia, nilikuwa sijawahi kufundishwa. Lakini nilikuta kwenye Biblia. Ngoja nikuonyeshe mistari michache. Alafu nitakuacha tuombe tu sahihi. Wengine unahitaji kufanya homework yako. Zaburi ya 35. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Zaburi 35 mstari wa 13. Anasema hivi, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Alifunga nafsi yake. Alifunga katika nafsi. Angalia Zaburi ya 69 mstari wa 10. Zaburi ya 69 mstari wa 10. Anasema, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawalaumu juu yangu. Kwa alifunga katika roho. Anasema, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga. Kwa hiyo ni kufunga katika roho. Angalia Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Mathayo 4 mstari wa 2. Huyo ni Yesu. Akafunga siku 40, mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Alifunga kwenye mwili. Aliacha kula. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana kuona hivyo vitu. Nilishangaa sana. Lakini si hilo tu. Nikagundua ya kwamba kuna malengo tofauti tofauti yatakayodai aina tofauti tofauti ya kufunga Roho Mtakatifu atakayokuongoza kufanya. Unaona hiyo Zaburi ya 35 mstari wa 13. Anasema alijitesa nafsi yake kwa kufunga. Alikuwa anatafuta kitu gani? Maombi yapate kurudia kifuani kwake. Alikuwa amepoteza nguvu yake ya kuomba. Alipopoteza nguvu yake ya kuomba, alishughulikia nafsi yake. Kwa nini alishughulikia nafsi yake? Kwa sababu nafsi yake ndiyo iliyomfanya asiombe. Nafsi inakula kwa vitu viwili vikubwa, macho na masikio. Saa nyingine unasikia ndani yako kufunga, lakini sio kufunga kula chakula, lakini kufunga kulisha nafsi yako. Maana yake utakuta unazuiwa kuangalia TV, unazuiwa kusoma vitu vingine ambavyo sio neno la Mungu. Unabanwa ukae mahali pako peke yako. Ukishaona namna hiyo, kuna kitu Mungu anafuatilia kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kwenye nafsi ndiko ambako kuna ubinafsi. Kwenye nafsi ndiko kwenye ubinafsi. Unataka kumfuata Yesu, lazima ubebe msalaba wako. Uisulubishe nafsi yako. Kwa namna ambavyo mapenzi yako yanakwama, ya Mungu ndiyo yanasimama. Nafsi ndiyo inayoleta shida. Unamkumbuka Yesu alipokuwa anaongea na yule mama wa Kisamaria pale kwenye kisima. Wanafunzi wake wameenda kuleta chakula. Ilipofika saa, wanamwambia Rabi ule. Akakataa kula. Akasema chakula nilicho nacho hamkijui. Biblia inasema wakaanza kuulizana, kuna mtu amemletea chakula? Ndipo akasema chakula changu ni hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Sijui hata kama walimwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alikuwa anazungumza nao kitu cha rohoni. Na ndicho ambacho unakiona kwenye Isaya. Unapoamua kusimama, saa nyingine Roho Mtakatifu anakubana kwa namna ambavyo cha kwako hufanye hata kimoja. Unabanwa kwenye ratiba ya Mungu, kwenye kitu Mungu anachotaka. Na unajua kabisa vitu vingine usingetaka kufanya kama si Mungu, ukajua huyu ni Mungu. Inapofika mahali hapo, ndio maana unamsikia Daudi anasema niliadhibu roho yangu kwa kufunga. Maana yake nilinyima vitu vingine ambavyo kwa kweli roho inataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah. Kwa sababu sengine kuna vitu vingi sana ambavyo ungetaka kufanya. Lakini Roho Mtakatifu anakuhitaji kwa ajili ya kitu fulani. Ninategemea kadri unavyoendelea kujifunza hivi vitu, utaanza kutofautisha, utaanza kujua. Ikifika saa ya kufunga katika mwili, kitu nilichogundua pia kwamba katika kila hizo aina pia kuna namna tofauti tofauti za kufunga, muda tofauti tofauti. Kama maombi kwenye nafsi yako yanaleta shida kwa sababu ya kitu unachosikia, Mungu atakubana kwenye kusikia, lakini hana shida na kitu unachoona. Kama saa nyingine tunachoona ndicho kinakuletea shida, atakubana kwenye kitu unachoona, hana shida na kitu unachosikia. Kama vyote vinakuletea shida, atabana vyote viwili. Ni sawa sawa na chakula hivyo hivyo. Roho Mtakatifu atakuongoza kama unafunga kavu kavu, au unakula chakula kidogo, au cha aina fulani kama vile Daniel alivyopewa, alikula chakula kidogo kidogo siku 21. Hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza ni kitu gani cha kufanya na kitu gani sio cha kufanya, kufuatana na malengo na kufuatana na kitu ambacho anakuongoza. Nilisoma, niliona hivi. Maana watu wengi sana wanaiga alafu wanaumia. Nafahamu watu ambao wamekufa kwa sababu wamefunga alafu wakashindwa namna ya kutoka kwenye mfungo, wakatoka vibaya. Wengine wameumia kabisa, afya zao hazijarudi. Kasome Biblia yako, niliona kitu cha ajabu sana. Yesu aliwezaje kufunga usiku na mchana siku 40? Hakuona njaa. Biblia inasema mwisho akaona njaa. Nikasema, Mungu, hiki kitu kinawezekana kabisa. Na Mungu akaanza kunifundisha, nikifunga katika mwili sisikii njaa. Sisikii njaa, sikumbuki chakula. Sangine mpaka unajiuliza hivi mara ya mwisho nimekula lini? Usikii njaa kabisa. Unasema ni kitu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaukamata mwili. Kwa sababu kama umefunga alafu ukasikia njaa saa hiyo hiyo, hiyo vita utakayokuwa nayo ni kubwa sana. Na saa nyingine unaanza kujidanganya wewe mwenyewe, ukifikiri wenzako hawaoni, unasema lakini kwa hata Mungu anajua nimejikaza kweli. Kwanzia asubuhi mpaka saa hii kweli. Unakula mahindi kidogo. Unasema lakini sijala chakula kingi. Sio swala la kula kingi au kidogo, ulipewa maelekezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza hizi kuambia kwamba ni kitu chepesi. Ni kitu unahitaji kuanza kujifunza wewe mwenyewe kuingia huko ndani. Utakapoanza kuchambua mambo ya kufunga ndani ya Biblia, Mungu ataanza kukuongoza kidogo kidogo. Umai kufikiri sisi ambao tunakuwa na mikutano labda kila wiki. Unafikiri tunashiki? Hawezi kunipa staili ya kufunga ya watu wengine. Atanipa ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini jambo lingine ambalo unahitaji kujua kabla sijamaliza, nikinyamaza hili itakuwa sio tu, unahitaji kujua. Kufunga kwako hakumbadilishi Mungu ni nani. Na kufunga kwako hakumbadilishi shetani ni nani. Na kufunga kwako hakukubadilishi wewe ni nani ndani ya Kristo. Daka hilo sijuka sawa. Kufunga kwako akumbadilishi Mungu ni nani. Mungu anabaki kuwa Mungu kabla hujafunga, wakati unafunga, ukifungua, bado ni Mungu. Shetani ni shetani kabla hujafunga, ni shetani wakati unafunga, ni shetani ukifungua. Ameshindwa kabla hujafunga, ameshindwa wakati umefunga, ameshindwa wakati unafungua. Kwa sababu kufunga kwako hakumshindi shetani. Unasema mpaka sasa au unaongea kitu gani? Sikia, damu ya Yesu ndio iliyomshinda msalabani. Lazima ufahamu hivi tu. Na unisikilize. Kufunga hakukubadilishi wewe ni nani ndani ya Kristo. Umefufuliwa pamoja naye, umeketishwa pamoja naye juu sana.
Mamlaka ambayo unayo ndani ya Kristo huu inayo kwa sababu umefunga. Unayo kwa sababu uko ndani ya Kristo kwa kitu Kristo alifanya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, itakusaidia hii. Najua kwa wengine ni kitu kipya kabisa, lakini unahitaji kukijua. Ngoja nikupe mfano. Kinachomfanya kiongozi wa nchi, tuchukue mfano wa Marekani. Si mnamfahamu rais wa Marekani? Anaitwa nani? Oh, Trump, Donald Trump. Si mnamfahamu? Si mnajua pia ndio mkuu wa majeshi? Mai kusikia alienda jeshini lini? Kilichompa uamiri jeshi wa majeshi ya Marekani, akikohoa tu au akisaini yanaingia vita, ni kitu gani? Katiba. Katiba ya nchi yake. Katiba ya nchi yake. Haitaji kuacha kula ili awe amiri jeshi. Akila ameshiba, hajashiba, hataki, anataka, madamu amekaa hapo, ni amiri jeshi. Sasa wewe hata kama utaki, una mamlaka kwa shetani hata kama utaki. Ukimuonea huruma ni ya kwako. Mamlaka unayo. Sasa utaniuliza, sasa kufunga faida yake nini? Kufunga ni kwa ajili yako. Kumbuka hiyo, itakusaidia. Kufunga ni kwa ajili yako. Ndiyo maana akasema, je, ni siku ya kusikizisha sauti zenu kwangu? Kufunga kuna kusaidia wewe uweze kufocus, uweze kuwa na utulivu. Kama nafsi yako inakubana kwenda huku na huku, huna utulivu wa kusikia cha Mungu, Mungu atakubana kwenye kufunga ili mawazo yako yaweze kunyamaza. Kama mwili wako hauna utulivu, uwe na uhakika Mungu atakubana. Anaweza kukunyima hata usingizi ili upate tu nafasi ya kuweza kuzungumza na Mungu. Na saa nyingine Mungu anataka kuzungumza na wewe na hapati hiyo nafasi mzuri, anaachilia roho ya kufunga kwako, na unakaa pale unasema nasikia tu kufunga, lakini usikii hata mzigo wa kuomba, lakini unasikia kufunga. Kwa sababu watu wengi sana hawajatofautisha ya kwamba kufunga ni kufunga na kuomba ni kitu kingine. Kwa sababu kufunga hakuji tu kwa ajili ya kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 13 inasema wakina Barnaba na wale walimu waliokuwepo pale na wakina Paulo walikuwa wanamfanyia Mungu ibada na kufunga. Maana yake walienda kumwabudu tu. Walikuja kuomba baadaye, wakati wanawaombea hawa ndugu waende kazini. Biblia inasema baada ya kufunga na kuomba na kuwawekea mikono, wakawaacha waende zao. Lakini walipoingia kwenye ibada, walisikia tu wafunge, wanaulizana kitu gani? Sema tunasikia tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Wakaanza kumwabudu Mungu. Kitu gani kilichotokea? Katika kumwabudu Mungu, Mungu akasema nao. Mai. Na kufunga kuna muda. Ikija package ya kufunga ina muda ndani yake. Na sababu yake na lengo lake likishafikia mwisho, haijarishi hujaona kilicho ulichokuwa kiomba, ukiwa kuna kitu Mungu amefanya. Daniel alipewa siku 21, na siku anaanza mbinguni wanasema tu siku ulipo tia moyo wako kuomba, tulijua mbinguni. Lakini aliomba siku 21. Siku ya 21 mzigo wa kufunga ukaisha na kuomba. Malaika akapokea siku ya 24. Kasoma Biblia yako. Yesu alipewa siku 40. Mwingine anasema nataka kufunga kama Yesu. Ah, sikia. Ulikuwa unajaribu kama la Yesu ili ufunge siku 40. Sura ni kwamba amekusemesha Roho Mtakatifu kwamba ufunge siku 40, kwa sababu kama unajisemesha mwenyewe hutakuwa na neema ya kukuvusha salama siku 40. Ninakueleza iko makusudi, kwa sababu swala la utukufu wa Bwana kushindwa kuja kwa wale watu wa Isaya 58. Kwingine kote walikuwa wazuri. Ule mstari wa pili unatuambia walikuwa wazuri, wanamtafuta Mungu, wanafuata sheria, lakini walikwama kwenye kitu cha kufunga. Na utukufu wa Bwana ukawa utokee, na afya zao zilikaa vibaya, haki zao zilikuwa ziende sawa sawa. Kasoma Biblia yako.
Kwa hiyo inamaanisha kitu cha kufunga kilikuwa muhimu sana. Wengine wanaingia katika agano jipya wanafikiri swala la kufunga halipo, kwa hiyo wanaacha. Swala la kufunga kwenye agano jipya lipo, kwenye agano la kale lilikuwepo. Aina ya kwao walivyofunga ni tofauti na sisi tunavyofunga ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wao agano lao lilikuwa katika mwili, sisi agano letu liko katika roho. Ukisoma kwenye maandiko inakueleza kirahisi chake. Ndio maana kwa uone sasa hivi tukitaka kufunga tunavaa magunia. Kwa sababu wakati ule Mungu anawaangalia kwa nje wanavyojitesa. Karaba shakrosiki. My Lord, my God. Funga Biblia. Funga Biblia. Kama unajua unasumbuliwa na uti wa mgongo. Na uti wa mgongo. Kwa aina yoyote ile pingili zinakusumbua, unapata ganzi kwenye mabega, kwenye kiuno, au ulienda hospitali wakakwambia kuna shida ya mishipa ya fahamu, simama kwa miguu yako mahali leo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Kati ukisimama tu hapo hapo, simama tu hapo hapo. Naona tuko wengi sana. Nikiita hapo hapo tatosha. Raba shakrosiki. Weka mkono wako mmoja kwenye kiuno ukiweza, au weka kwenye shingo ukiweza. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Ulipoweka tu mikono namna hiyo, kunaona nguvu za Mungu zimeporomoka ndani. Na ghafla nimeona mwingine mifupa ikitembea. Mungu anapanga hizo pingili ambazo zilikuwa zimebanana, zinarudi mahali pake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, pingili za uti wa mgongo mliopandana vibaya na kupandana vibaya na kusababisha mishipa ya fahamu kubanwa na kuleta shida kwenye viungo ndani ya mwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uti wa mgongo ninakuamuru jipange sawa sawa, be adjusted, kuanzia kwenye utosi katika jina la Yesu paka kwenye kiuno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mifupa rudi mahali pako, rudi mahali pako. Pingili rudi mahali pako, pingili rudi mahali pako. Na mishipa yote ya damu na misuli yote na ligaments zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rudi mahali pako sasa katika jina la mishipa ya fahamu. Uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa. Utengenezeke sasa. Maumivu katika uti wa mgongo toeka. Pepo la udhaifu uliyekaa katika uti wa mgongo, pepo la udhaifu toka, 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 toka. Achia uti wake wa mgongo, achia shingo yake, achia shingo yake sasa katika jina la Yesu. Nguvu za giza, achia kiuno chake, achia hiyo mifupa hapo kwenye kiuno, achia hiyo mifupa katika jiuno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye kiuno hicho sasa na kwenye huo uti wa mgongo. Funguka uwe huru sasa, funguka uwe huru. Kandara bashikilia sakorosi. Rapako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka. Achia uti wake wa mgongo sasa. Achia uti wake wa mgongo sasa. Katika jina la Yesu. Kandara bashikilia ndara bashata. Rabasakorosi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia uti wake wa mgongo sasa. Achia uti wake wa mgongo sasa. Katika jina la Yesu. Kanda raba shiki Yesu. Raba sekoro wasiki. Kama unaumwa ugonjwa mwingine pia,
weka mkono wako mara unapoumwa, hata kama umeketi, ukitaka kusimama sawa unaweza ukaketi. Ugonjwa wote ule ambao unataka Mungu akusaidie, wote ule. Kama wewe nilioanza kukuombea mwanzo umeshapokea muujiza wako, unaweza ukakaa chini. Kama bado unahitaji kuendelea kuomba, simama mahali ulipo. Au kama unasikia kukaa, una mgonjwa mahali popote pale ambapo unataka kuenda mbele za Bwana kwa niaba yake, unaweza kusimama kwa niaba yake, au kaweka mkono mahali ambapo unajua anasumbuliwa. Kama umekuja na mgonjwa, bandika mikono mahali unajua anaumwa. Kama ni sehemu nyingi katika mwili, weka mkono wako juu ya kichwa. Mwamini Mungu. Utukufu wa Bwana umetufunika hapa. Utukufu wa Bwana umetufunika hapa. Raba shandoro bosera. Kwa jina la Yesu. Tufu za giza, achia ishingo, achia ishingo, achia ishingo. Shingo jipange sawa sawa, jipange sawa sawa. Shingo jipange sawa sawa. Pepo la udhaifu, achia shingo yake. Kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima. Kwa jina la Yesu, uwe mzima. Funguka, uwe mzima katika jina la Yesu. Tukae hapo hapo, tukae hapo hapo, tukae hapo hapo. Rasandorobokoria sika. Randarabakorobokosira. Randarabakoria se. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza, toka, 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 toka. Achia utu wake wa mgongo sasa katika jina la Yesu. Nguvu zako ewe Bwana zipite kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu yake, na kumweka huru katika uti wake wa mgongo sasa, na mwili wake apate afya kutoka kwako katika jina la Yesu. Endelea kuweka mkono wako mahali unapoumwa. Uvimbe kwenye kwapa ya kushoto, huo uvimbe unatoweka sasa katika jina la Yesu. Uvimbe kwenye kwapa, uvimbe kwenye kwapa, uvimbe kwenye kwapa katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe kwenye ziwa la kushoto, huo uvimbe unaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu, goti lako la kushoto linapokea uponyaji sasa, linapokea uponyaji sasa. Unanisikiliza hapo nyumbani, goti lako la kulia Bwana Yesu analiponya, Bwana Yesu analiponya, Bwana Yesu analiponya sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uko hotelini sasa na tumbo lako linakusumbua, Bwana Yesu ananyosha mkono na kukuponya kwenye tumbo lako. Huo uvimbe unaondoka kwenye tumbo lako sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako inatakasika, damu yako inatakasika, unakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu, bega lako linapokea uponyaji sasa, macho yako yanakuwa mazima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yapate kuona sasa. Pepo kipofu, achia hayo macho sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Masikio yako yafunguke upate kusikia sasa katika jina la Yesu. Saa ukome, kidonda kipone katika jina. Sungoma ya sikio iliyoharibika itengenezeke sasa, upewe mpya upate kusikia sasa katika jina la Yesu. Mtoto wako huyo ambaye hawezi kutembea atembee sasa katika jina la Yesu, apate nguvu katika maungo yake, apate kutembea sasa katika jina la Yesu Kristo. Homa za mara kwa mara zipate kuachia mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya utumbo katika jina la Yesu ikauke na kupona na kutoweka. Kansa ya utumbo katika jina la Yesu. Kansa ya utumbo mdogo, kansa ya utumbo mkubwa, toweka katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya tumbo la uzazi katika jina la Yesu ipate kuyeyuka na kutoweka sasa. Kansa ya damu ipate kuondoka sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, maji yaliyozidia kwenye mapafu, hayo maji yakauke sasa, yabaki yale ya kawaida, uweze kupumua bila shida, kikohozi kisichoisha kikome katika jina la Yesu. Pepo pumu lipate kukuachia sasa, na kifafa kiondoke ndani yako. Toka pepo kifafa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanda rabashaka, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Risandarabashato rapakurabashanda
Mungu na ugonjwa ambao sijautaja. Wewe ndiye unajua watoto wako na watu wako ambao e Bwana wako mahali hapa na wale wanaotusikiliza mahali popote pale. Mungu katika jina sawa sawa na imani zao wapokee. Sawa sawa na rehema yako wapokee uponyaji e Bwana. Wapate kuwa huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyanyua mikono yako chukua Bwana. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti, pepo la uzaifu, toka, achia huyu mtoto. Kwa jina la Yesu, toka, achia huyu mtoto. Endelea kumshukuru Mungu. Naweza karudi hao kwenye nafasi zao. Naweza karudi kwenye nafasi zao. Mungu wewe ni Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya muujiza huu. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema yako iliyo kuu. Asante kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu. Katika jina la Yesu. Nami ninaomba e Mungu, katika jina la Yesu, kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, kila mmoja ambaye hajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sema naye e Bwana, apate kujua ya kwamba wokovu si dini mpya, bali ni uzima wa milele ndani ya mtoto wako Kristo, ambaye anaingia ndani ya maisha yetu e Bwana, na kutuzaa mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neno lako, na kutuwekea kitu kinachoitwa imani, uhakika wa maisha yetu ya sasa na ya baadaye, uhakika wa kwamba wewe ni Mungu wetu na uko ndani yetu na uko pamoja nasi, ya kwamba e Bwana, huo uzima wa milele unatupa kukujua wewe, wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma, na ule uzima wa milele pia unaokaa ndani yetu, unatuhamisha kutoka mautini na kutuingiza katika ufalme wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Yesu. E Mungu, saidia huyu asizuie na dini yake, maana e Bwana, Roho yako Mtakatifu anamsemesha, katika jina la Yesu, apate kujua ya kwamba kuokoka si dini mpya, bali ni uzima mpya katika Kristo Yesu. Malaika wafunao, asante kwa sababu wako pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Asante kwa sababu ni siku ya mwisho ya semina yetu hapa Dodoma. Na mimi naomba iwe ni siku ya kwanza kwa maelfu ya watu e Bwana kusema ndio kwako. Umewapa neema yako kaa mpaka saa hii e Bwana. Wasiondoke tu na mafundisho mazuri, lakini pia waondoke na uzima wa milele. Waondoke pamoja na wewe e ndani ya mioyo yao. E Mungu, hata wale ambao walikuwa wameokoka wakarudi nyuma, Mungu naomba uwarudishe kwako. Wa slide back kuja kwako. Katika jina la Yesu, maana umewafungulia mlango tena e Bwana, wasiendelee kujihukumu e Bwana, wala wasiwe na wasiwasi kwamba nitaanguka tena e Bwana. Uko pamoja nao, kuanguka sio mwisho wa safari, kuna kusimama tena. Inawezekana wamechafuka, lakini madam damu yako iko kwenye madhabahu inanena mema kwa ajili yake, kusafishika bado kupo tena, kuna nafasi yake ipo, apate kuitumia e Bwana. Mpe neema ya kusema ndio kwako, katika jina la Yesu. Hatutamuuliza alichofanya, yeye anajua na wewe unajua. E Mungu, sisi tunafanya kazi ya ushenga ya kusema rudi kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati wenzangu watakapokuwa wanaimba hapa, kila mtu paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka nje ya hema, unasema mkasaidia, namhitaji huyu Yesu aniokoe. Inawezekana hujui vizuri kitu cha kuokoka manake, lakini umesikia unamtaka huyu Yesu. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele, popote pale ulipo, songa hapa mbele. Asante. Paka kule nyuma tunakusubiri, songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unataka kurudi kwa Yesu, nyenyuka mahali ulipokuwa umekaa, songa hapa mbele. Wala usiogope useme ngoja mwingine atangulia afu nione nani anatangulia. Sikia, katika ulimwengu wa roho Yesu alikufa kwa ajili yako. Kama 99 wote wanaonekana ni safi, mmoja tu ndiye amepotea, Yesu yuko tayari kufa msalabani kwa ajili ya mmoja. Kwa hiyo kisikusumbue, songa mbele. Wengine wasipotokea, ni zamu yako leo. Usitazame wa kushoto wala wa kulia, usitafute ushabiki kwamba nienda au nisiende, chomoka tu. Kwa sababu unaweza kawauliza wengine wakakwambia subiri kidogo, subiri semina nyingine mwaka ujao. Saa ya wokovu ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Karaba shangorobaso. Chukua nafasi yako, usiache hii nafasi. Usiache hii nafasi. Njoo kwa Yesu. Yesu, haribu utukufu wa Bwana. Hatujamaliza ibada. Asante kwa msaada wako, lakini viache viti vilivyokaa kwanza. Endelea kuja. Endelea kuja, tunakusubiri. Endelea kuja. Endelea kuja. Utakapoanza kutembea kwenye upako, utajua kitu kidogo tu kinaweza kikakata upako, tukaharibu kila kitu.
kanda rabash, endelea kuja, watu wanakuja, endelea kuja. Endelea kuja, popote pale ulipo, endelea kuja. Ni saa muhimu kwako. Tengeneza mambo yako na Yesu. Tengeneza mambo yako na Yesu. Tengeneza mambo yako na Yesu. Yes, tunakusubiri. Asante. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Asante. Yes. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Salama. Salama. Rohoni. Rohoni. Ni salama. Kwa Bwana uliyefika hapa, kama unanisikiliza kwenye radio, kwenye mtandao au kwenye runinga, bado uko pamoja nami na unataka kufanya isala, fuata sala hichi kwa kuwa ni ya kwako. Ni mara yako ya kwanza kufanya isala, au mara ya pili, mara ya tatu, unataka kutengeneza na Bwana wako. Wenzetu hapa mamia na mamia ya watu, na wewe uko mahali popote pale ulipo, jione kama Mungu amekufuata wewe tu peke yako. Yesu alikufa pale msalabani peke yako, na amekupa hii nafasi peke yako. Itumie hiyo nafasi kama vile unapofanya sala na kusikiliza wewe peke yako. Fuata maneno haya, yachukua kuwa ni ya kwako. Sema, ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa, katika roho yangu, katika nafsi yangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa. Ingia ndani yangu kwa uwezo wa roho wako. Uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu. Nikutumikie wewe, nikuishie wewe. Dhambi sinishinde, majaribu yasinishinde, shetani asinishinde, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kunyanyua mikono yako juu, na kule nyuma ninaomba usimame, ili ninapopata nafasi ya kushukuru Mungu kwa ajili ya watu, niachilie baraka pia kwa ajili yako. Kabla hujaruhusiwa kuondoka, kumbuka wewe ambaye umefika hapa mbele, sifanya haraka kuondoka. Tutahitaji kujaza hiyo fomu, unahitaji kujaza hiyo fomu na upewe kitabu cha hongera kwa kuokoka, na kama kuna utaratibu wengine watakueleza wenyeji hapa katika kile kinachofuata. Nyanyua mikono yako chukua Bwana.
Mungu liye hai umetupa nafasi ya kusimama katikati ya kusanyiko la watoto wako hapa jijini Dodoma, na katika nyumba, na katika maofisi, na sehemu mbalimbali ambapo wametupokea kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao, kwa njia ya runinga, kwa namna yoyote ile. Ee Mungu, tunasema asante kwa neema hii. Si kwa sababu sisi ni wazuri kuliko wengine, lakini kwa sababu ya neema yako wewe uitaye, na kwa majira yako ambayo unaita, ee Bwana. Nasi tunakuja mbele zako ee Bwana, nikija mbele zako kwa niaba yangu na kwa niaba ya mke wangu na familia, na kwa niaba ya timu nzima ee Bwana, na kamati nzima, na kila mtu ambaye ameshughulika ee Bwana kwa ajili ya kuandaa semina hii. Tukiomba toba kwako katika jambo lolote lile ambalo ee Bwana tulitakiwa kufanya na hatukufanya. Tunaomba uturehemu ee Bwana. Inawezekana pia ee Bwana kuna jambo ambalo tumefanya na ambayo hatukutakiwa kufanya, na kuna lingine ambalo tumetakiwa kufanya na hatukufanya. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, utusamee watoto wako, uturehemu ee Bwana. Nia yetu ni ile ile tuliyokuwa nayo ndani ya Kristo Yesu, kukutumikia wewe na kukutii wewe ee Bwana. Nasi tunakushukuru kwa neema hii ee Bwana ambayo umetupa ya kutumika ndani yako. Nasi tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana ee Bwana, kwa kutokusimama katika zamu yetu jinsi pasavyo, kuna vitu vingine ambavyo litakuachilia kwa watoto wako havikuachiliwa, lakini vile ambavyo vimeachiliwa, Mungu tunakushukuru. Nami ninapoachilia baraka hii ambayo ee Bwana umeweka juu ya maisha yangu kwa ajili ya nchi ee Bwana, na kwa ajili ya watu wako, na kwa ajili ya kila mtu ambaye amefungua moyo wake kusikia ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia baraka ee Bwana kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako wa Bwana, katika jiji hili la Dodoma, na katika mkoa huu wa Dodoma, na katika nchi hii mahali popote pale wanapotusikiliza, na wale wanaotusikiliza nje ya nchi ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba uwabariki wengi hapo na uwabariki watokapo ee Bwana, uwabariki walalapo, walale katika ndoto njema, na waamke ee Bwana katika utu mpya kila siku. Ndoto za kipepo tunazikataa, sio sehemu ya baraka zako watoto wako wanapolala. Katika jina la Yesu Kristo, wanapoamka asubuhi, waamke ee Bwana na nguvu mpya, na baraka zako na fadhili mpya zinazokuwa mpya kila siku asubuhi, ziwe pamoja nao, zikiwaonyesha njia watakayoiendea. Ee Mungu, katika jina la Yesu, sikio lao likisikia sauti yako, ikiwasemesha mahali pa kupita na mahali pa na kitu cha kufanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu, baraka zako ziwe katika mkoa huu ee Bwana, kuanzia kwa mkuu wa mkoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote walioko chini yake. Baraka zako ziwe pamoja na hao, ukiendelea kujifunua wakujue wewe, ukiendelea kuwabariki wafanikishe katika kazi zao za kuingia na kutoka katikati ya kundi ulilowapa ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na baraka zako zipite katika mitaa yao ya mkoa huu na jiji hili ee Bwana, pamoja na tofauti za kidini, mkoa huu uwe na amani, mitaa yake iwe na amani. Tofauti za kiitikadi, za kisiasa ee Bwana, zisiwatenganishe katika maisha yao, kuwe na amani katika mkoa huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tofauti za hali za kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo ee Bwana, zisiwagombanishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waepushie ajali ee Bwana, katika jina la Yesu. Afya yao, afya zao ziwe njema katika jina la Yesu. Waondolee magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya kuambukiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na magonjwa ambayo ee Bwana hayana hata msaada wa dawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, na baraka hizi ziwaendee na wote wanaonisikiliza mahali popote pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Gusa uchumi wao ee Bwana, kila mtu kwenye nafasi yake, anayehitaji mtaji apate mtaji, anasumbuliwa na madeni aweze kulipa hayo madeni, biashara yake haiendi vizuri mfanikishe ee Bwana, shamba lake halizai vizuri ee Bwana mfanikishe, katika jina la Yesu. Utukufu wako ee Bwana uendelee kuwashukia kila mahali. Baraka zako ee Mungu, katika jina la Yesu, ziende kwenye mashamba yao na mifugo yao, na kwenye sekta ya elimu pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka zako ee Bwana ziende katika ujenzi wa makao makuu ya serikali, katika jina la Yesu. Ukaweke wepesi na kuwasaidia wote wanaohusika,
katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako ziende kwa kiongozi na rais wa nchi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba e Bwana, kanisa lako lipokee baraka zako pia, katika jina la Yesu Kristo, pamoja na watumishi wako, wakapate kuongezeka katika kukujua wewe, wakapate kuongezeka katika neema yako, katika kutembea ndani yako, katika upako, wakapate kuongezeka katika kulijua neno, na Wakristo wakaongezeke pia. Na mimi naomba e Bwana, hata kwa wale ambao sio Wakristo, baraka zako ziwe pamoja nao, katika jina la Yesu. Upate kujifunua, upate kujua ya kwamba ulikufa kwa ajili yao, upate kujifunua ya kwamba utawabariki hata kama hawakutaki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana ndivyo ulivyosema, unaonyeshe mvua wote, nasi tunaomba baraka zako ziwe pamoja nao, katika jina la Yesu. E Mungu, na kila ambaye ni mgonjwa hajapokea uponyaji, Mungu, baraka ya uponyaji ishuke ndani yake sasa, katika jina la Yesu, ishuke ndani yake na aweze kuwa huru sasa. Amefungwa na mapepo, e Bwana, baraka zako za kuwafungua ziwe pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu uliye hai, na yule mwingine yote, iwe ni kwa mawazo yake au kwa maneno yake, alikuwa anapinga semina hii, mbariki na yeye pia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nyanyua mikono yako juu. Mungu, sifa na heshima ni zako peke yako. Hatuchukui hata tone la utukufu wako. Haya mambo hayafanyiki kwa sababu ya kutaka kwetu, bali kwa sababu ya kutaka kwako. Haya mambo hayafanyiki kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu zako. Neema yako hiyo kuu ndio inaachilia mambo ya namna hii. Sifa na heshima ni za kwako e Bwana, ni za kwako. Pokea mahali ulipo e Bwana, pokea sifa na heshima, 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 katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi, na Mungu wangu akubariki. Tulia.